Yes, kwero atia murata wako wi mwega nyindi mwega muno na marito makwa njitagwo Simon K. Karibu sana nda kunyita ugeni mitaboini no ito Simon K official. Ngai akurathime muno nindu agwitikira go subscribe na agwitikira gutwarana na ithwi. Na ndiragi kurire wanyu na haha ukamenya ndi haha courtesy of Tayari Lands and Housing na ni endi ya migunda. Ndirakwirire muthenya wa ira ndirakorirwo ngikwira hena project iho njeru ma 256 na ndu ni mabetie kuhura thimu. Na ni thengi muno ndu andu aria marahura thimu, aria marahurira thimu kana makahura thimu ya ofisi. Ndu ria gukuria ni atiriri, make sure ni wabuka broti yaku. Ona ihenya to ria kungihotekeka. Muthenya muthe ndina mugeni wa Jerera. So ndirorore kamera ino no kigeithia rata itu. Mere maritwa maku, mere kuria umite tugicoke tuthi na mbere tugo. Eni. We mwaga mwiroreri wa Simon K YouTube channel. Mhm. Jetako Susan Jerry. Mhm. Wa kuria. Na nyumete mwena wa Nyahururu. Okay. Nyahururu ni guciarirwo kana? E Nyahururu ni guciarirwo. Okay. Ku nikuru jiarirwo na ngarererwo na ngathomero ku. Mhm. Ah, that's good, eh? Na ndu ndenda twambiririe rwana rwaku hau uria uciarito na uria ukite. Eh tukitukite ugwitigwo. Yes. De a third born na de wa hari family ya ciana ithatu. Mhm. Irigithathiritu ni mwanake agacoka mwana ya mwiretu arafu na ni ni last born wa gwitu to ditu na mbere ndereto ni aciariega muno aciaria honoku fafare murimi na murithi wa mahiu. Okay. Na ugithoma wega na ngithoma wega primary high school na ngithoma primary no high school dia rekirie. Okay. Eh. Nikiya to mwa waya kurikia high school. To da hikire the high school. Okay. No tibia siagire. Asha. Eh. Aru to kiambiriria hau. No wa hika kana guguthia te nigu ingire kikoini. Mwana kire wa hikitie ri. Ni ajoguthaga ajoguthaga kuma tene kuma the class 8. Kai tuguo. Ni ari class 8 ya hau. Eh. Ni ka ni neighbor. Okay. Eh na ni mwanake uriri ni akurire miaka yake yako ikenye ni kinyire akona pressure kila mali muta walini tadu aithika alikuwa loud 35 now. Na ni mwanata wanko yakwa muno rimu muthenyo muthenyo mweri faithikira kwa ni athukire githishukuru tadu gwako wale kwa bata githishukuru kuinukane kuinukane kuikuruka so kwenda humiri kwa raisi faithikira kwa ni umanyoro muno ri ndamigirie kwa nko yakwa ri haku ya huna shukuru ngima nko thorekira faithikirie no ni nguka ngiyaga arifu kudateteria biology ya form 1 ndaito ni mwalimu muthecho ri gutaingatagira mafuku ndaingatura ifuku ri ndagirie kwa nko jo faithikiri jiketia ninuke jikora mena mwana kiyo ndama kwa mena mwana kiyo ri mwana kena gatuthia hetu ni murata ke jahe suikarira hai gwi kwino kwino chukagira ifuku itucoke tucoke tukore anko yakwa rikia kuthondeka faithikiri ngimwati gonguo ritwa ria meta dad ri nickname ndamuri kai kau maguthi kunjuraga na me nifu kudirateire kijagaria bia cigana kemagana manana na kijao magana manana tu zikindu ke google ri mwanake ake agituma anko yakwa utire ngiri akinengira anko thio gira ifuku taruno hakwi na shopping center anko na faithiki githi kuranga faithiki ni agira ri achigira ifuku na agikwa itukwa turi haja na story na ifuku greheru kiro mathaa maraju tari makinyire ri deke gukurira raji uri ucoke cuku ni mwanake akira nko atiriri gira mugate na soda kaijane ni ratuma nko yaku atia ari murata wa hakui akithia kigira du kuna venye wameongea aende akule time na huko already nimefangite deal mi deal ilikuwa siku ya kwanza kulala na mwanaume jamari niambia nitu ikara harige ta ndamukora ngiuma shukuru ri akahike fau ka 50 ogu biri ya hete nyingi cyarega ka 50 I was a nice girl akahega 50 ogu ni do kana gene ka kamushiri uko atafuria tukitaka pesa ya padi utaitisha rugu muya kwega 50 kwathi ukakigura ka padi mamni agithia ka kure no ame do na karija gutindo ugetia uwe mwana ka gija na guko kitake guka gira tu rutengire ukande hari ala ya dima diko hiyo di request ya kwanza kulala na yeye tondu wa mweli ya yakulio go sasa ni muza chenye nataka andu whatever happened ke muri da ngure he naki na maundu make ni bagithira mathiaga ikwira ikwira renda atia ohari urugo iria kihuthirire andu ginje uri augi chana nayo
Bade kuri kindu akiugira ra riu gikonde igira box ya mwanake uyu. Ugithie kuri ha. Ina gikiri ha ifuku yake. Na gicoka shukuru. Ifuku riuma. Gicoka shukuru. O muthenya ucio. Wathira kwathie na mugata ware na soda. Twari amugata mugimana ke na soda ya Fanta na keri na koku na gicoka shukuru. As if nothing happened. Nuru kaundu gaka we ugeka wageko kiendaga kana due to circumstances ile. Ni circumstances. Kukua amekubaia kitabu na nini na ni akuheaga tufia hiyo ndo wako agwitia bia kuria konyo uciria ciari heka ndo marathoba hamwe ngicoka riu ri hari mwitu anjeria atiriri suri njwire no yaku ri gautangiaka kakemikoi artist roci ni wameheka tumaguta ri ndirikaga atia ndirikugiaga ndiriku kokoe frigitanu mwanake ri no nguhoya bia cia kemiko. This was on Tuesday. Kore tigira guthukuhoya kwanyu. Yeah, na diwishiri jama hoire ni mangyanyimire. But the diwishiri jaho ile ni mangyanyime no uri ukoku ndagbo ya waciari. Okay. Na diwishiri mari urugo ti ni mangyanyimire. No ni uretigira. Ni uretigira. Jama kejira ti damu hoire Friday. Akaje sadu makanitha ri ukagira. Wage. Ndigagira gwake. Ni ndo makanitha ri tagiraga ho hake ngigira gwake. Kadaki he anegire magani ngimatano. Magu kigura kemiko. Now whatever happened Tuesday could happen tena. So between these 2 days, between these 2 days I conceived. Okay. Na sikujua ni kuja kulan badai. Na rienda akimwirire ri ai ngani akwa no jamaa tense. Akijira ye weri tukaria rucio. Muthenyo ngire riu we ndakimwira ni ukaka ngona ndirarithia babu ni akwetwa nji gucokia tuburi uguo harĩa ndirarithia ĩndĩ itarĩ cukuru ĩndĩ ndo twakorwo twahinga cukuru rĩu nĩguo ndamwĩra kũhana no jama akĩnjĩra ĩhĩ na githĩ mũtirahingũra cukuru wiki ĩno ĩngĩ mwĩra ĩ akĩnjĩra mũthenya wa kũhingũra cukuru rĩ akĩnjĩra gwĩka ũguo cuĩ wĩtĩkĩre ũke tũikare nawe ũgĩe mwana ore na mwana akinya miaka ire ri ucoke cukuru na ije kimwene sawa akije muthenya ko igwa cukuru ri ukauma na bagi yaku ya cukuru kana ndugagikire mafuko ikira nguo ciaku ukauma ta oka cukuru ta athi cukuru ukiogere gwako ni akora ndi haririe thie he kunduga gutwara wona ngo ndagikire ngigithie ona kwa sababu gumagia na faithi kirita mudu athi cukuru ndige faithi kina kujo a compound mafuko ndatiga na mike rugwa matrethi ni ndathi ndahika akijua kidwa kwa sister yake na muthuri wa sister yake ari ndo amwita mwanake wake nake acoka cukuru muthenya ucio ari form 4 muthuri wa sister yake nametereri mami nyono mwana wa cukuru muratha kanake ko ni waku ri ungeigwa atia akimari uri na kai tukana akatuka ni kai turi tugweka atia akikiuga ni sawa ago ni godake ikire ndaikari ku wiki gere brother muthuri wa brother wa sister yake ri akimira acha agicoka agithiru kwa mwanake ucio akimira no githe mwitu to arethwo ndora kwao ri wagithia ikiuga hi mutika mwethe ni thu twina twinake no go ni gucai mudahika aciari aku makuri akia atia I don't know ndio mali akiri atia atwendire kumenya jidire kumenya tero andrugira na thimu we na tuthoni tutu twenda kukiria maundu maingi riu ndaigire kwa mwanake uyu ri mwanake mari andu aya kiri na aciari aku maigua no wahika matigoka gukorora apana hawako kujanga mari andu aya kiri mwanake ari andu aya kiri riu ndathi gwake ri wira wake riu ni akenire ni agia mutumia ona ndo itoro maike na muno tuna heka kurufu gokire ga tumia magire tukombe tuthani ngane ni ahikania ni make na make na ngane ni tukari na mutumia niguo na kiko yako ke maisha mako make ko make ajiri hau ndu hide wina miaka kindu 17 ta tukari mutumia mudu guo na tukikajiri guikara na kada ona twari kanyo no ni akaga ni batigitia ni kurikia nyumba riho ya bau twikira kanyumba ke ukarika ndoro wakora rugira na thutha ikirita tumakonio guo hari urarugira tumaisha tumaisha rugo na tugithi tugiitu kya akirikia gugiaka kada yali maga muno yali magira ika 15 cia bebe ni kada ya efagite riu agia mutumia ri nienda riu athondeke ni arehe tuburi tugombe riu I was always busy okodre ruru we mugunda kode mugunda wiruru oni wo maisha mari ndaikaraga na njikigia mwana wakwa na tugithina mbere na kugikara na mwanake uyu
misiri ri urere mwana akinya miaka ire ri uthie shuku cukuru uthie shukuru and this guy trusted me so much ni dite kiti na uthie shigia mwana kyoshu ata heterutha na mwana kyoshu ni athia akendia gina bibesha gina makana mugoja aje ni biashara kwa digitwara fegi shiotheru ni arumi ari angi biashara kye ikalaga nyumba atakuja kupata hii pesa niweke hii pesa Simone gonywa dufia dina ngiri 1700 nyumba na mende tondi niki jitikiti no jobi ya mudrumi uria ngagure kindu kidoga kuria tithia the ndu na atare gukiga ayu shi ka desai gina ka kuria tiri na suwe uri wagura kindu na beshi ngoka ngakure kiuria ici biati cia kwa nishi Nishitu. Riu dari ka wife material kau. Wakwa ni riu datu gitwikaga tumia kega muno na ngia kuri na tumina na ngendingana ni muti ikobike mundu nguhoya. Wefanga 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 wefanga. Riu ni twaragi uri ngucoka cukuru kanje hi na ugathi ho cukuru ha de. Ugathi ugatiga mwana hau nathari. Ukana no wali na police ugathi athaigiri. Ukaumate ukaumate nei ni utamwelezea venye kuko na tukikirana ni sawa mwanake ni athiria gitaru tano meno akirara atake ni athiria gitaru no kire kinjira tiriri oka kinjira muthenyo cuke kinjira tiriri da uthagira family plan ni ashidano shidano no na thecha ri ni ratu maduro ni mugongo wa turu ewe kumari ndio e I was naive. So huna mtu akwenda kuuliza na hizi vitu si vitu ungeongelelea in hell na mtu yote. So ni as a good wife nifanyaje? Niache shidano. Utike shidano. Na hivyo ndio nilijipata na mtoto wa pili. La jara ni ahotana. Akijira mahitia ni maku. Mahitia ni maku leo. Eni. Nuhu lari mwa kwefaga. Riu gina yoye uko gyae ana miaka ire ri ugacoka cuku oh jane ndo ndirendo coke ni githe tiki ugate meke uguo ugo no gudaki amwe ni gudajubia ni guguika na hindi ni uthia kuria ciari eh riu ni thiaga okay na matire na thina hau ri ale kwa nduka hingu kira maitho na jikonde na bitterness yari ya githe bata muthenyo anda thi sitari gyo ndi muritu ri ni ndaigwe ndame na mundu uyu muno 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 tondu okire bedroom itwa ni tandaigire ndokire ngiya gitanda kimwe gitwara bedroom inge kwa hiyo ndio si akwa ngitwara bedroom hiyo yaka hiyo kwa bedroom na mambo yake mimi nika huko na mambo yangu because I know and don't really took advantage of me once again ile ya kwanza chukua advantage yangu huyu mwingine just took advantage of me once again ndio kwa na ngikwa ngishiria tele ona kodi ya ikire rili aje kulia rais hata mwanaume si umpendi na ndio menile ile unachukia mtu kafa gate rili unadala shiri niki hata kula chakula yenyewe nimepika da umenire muno muno na tutije ikari city room nake aigira naenda kwa bedroom so dakora I'm overworking muko da ndo ringi wali pregnant kio feeling hiyo yoka I'm overworking ndona muthe da dire kuya kana gaka ri nyiri wona ndra mya mono no wale uko confused tu hivyo nenda gire kana gaka ri ndomire mugoda kwa da bosho thank you nuru ngeada bosho na sita mwambia kuna mtu itaambia ndetie kana imbajike tadwa rera kana kaka kana ne mushi ndio kana kana yake na miaka igana kai na miaka ile na meri tena huo watu wale mushi jikata ndiroka ngitha nduthi ngithiga kliniki kali hau taone rega tagina kugure ngo cia mwana uyu ajite tiri kwina ngo nyingi obvious cia kiriku no omutumia ni akida tukutu ni ndwa kana kana newborn ni anigire kugura lugha le mwisho ya tete ndigura ha haku ada one condition dare hari waikara na shio uthi na shio waku hadhabia waikara na na gira bagi tukikura ka bagi hau agi uthi ujike tuku tu waku tenda thire ga thibitari ka uri na ngione ngugia mwana ndo thibitari tuku ku ishagine tenda ni ngugia mwana ri nda hori mwire tuyu kimira ndehera nguithia mwitwa kidehera na jige mwana katutukaliko kadogo lakini mimi akisha dioni takalika nini kwanza sikusikia mtoto akilia kaliko very tiny katine sana ndio dagitari huyo ri jia kuingata huko thibitari kwake ri aka ni premature child akura tiri guko thibitari ri no ka ward gina karo aruna kega akora gukario kau kwa ina tutanda tuna huko ri safe wekana kana gaka with a bay we no kai kana gaka ogeri kugaiga mirigitini adikora mudu mwanake wajira na nduthiri no ndari atiriri ngania
jethera ka taxi hau dakira tufeche tokote dakigagira tondu rakire matuma tudwa twaru uri tutarakuria tu waka media darakuria twaraka ku tufeche tu okirira tuo nyina ngithie ngeinuka bado zile hasira ndikuwa nazo bado niko nazo dakinya mushie dathie dahagira ngima daruga dathie mugunda eni atakire rakinya dathie mugunda datua matharu ni ukuhota eh doka daruga ndaigo desawa doka daruga to batharu twakwa dathie kiugo danyita jogo dathija dahagira ukumenyita ati ngai eh ari kiugo na ni ukuhota maundu maya eh niko sa riwe okare angorire nyumba na kana riwe oi ndagira mwana nyumba okay akijuria tiri kayugurukaga kimarati gana ani nina ngethinge ihura irio na ngikara thingiria na ni urugire eh agita mutumio ngihau ndire uri amwe kimwe ngari ni ri ni nyina kare buri ni ndigithiti uhoro wake riu ta ndire ndagira kwaria na mundu kana kare eh ndatho niguo menye ndi mwitu wa kana kare ndako tuna infection I think hapo ndio nimchukianga tauda wazi matuthiftari shishia na ishagini ri atimeshe mathondekana na ku ri hawa kuhadu vizuri mwe ucho ili agwikia hi mureka ngatia we muthuri aga na kunayo gathina uko niki murarehana na merimo so nikajua o na merimo so katoto atakalikuwa kali covered na giko ya githemba so ndio na nginye corona ni athiaga nja wake hiko eh so kana kaka gako wale ndio jati akakunekani na kukahana uru nigo yaugire eh ndio kaka jati akane kanuragirio kudura igwe kanyamuka igana kafe ya kana kaka by the dia komiri otuko ucio kana kaka ri tiga wonire kanwa gagithio ri wezi sikia sauti yake kakithia kaki kinyado otuko ri dake bedroom yake randino kana ndugira ne karate saka muno kana kana kakona joto turaka utira tukutuko tuturi okumene getini gati karoga kana gira nyuta gatira gatira gucia kindu nochi ngihuria mamuthimu ngima kohana no mamma giuka mena sister yake ngima moja ehe we harije tuthithita sister yake akimwe ehe gaka ka to thithitari gaka to kwa sari wa ndo damye kana kana kanini na niko kale ithe arugwa kaigana gafia tau meji kai kaka ne kanini muno waga akona dusa kai akona gata ginyite kina kiro igire ge sister ya mamiri athiri kwa gya kia mwaki akiyagira mai agiuka tushiko tunini na gakirathi riu akamaga agakudia kana ashikwa kaike mai ni kaja tutakafanya hivyo mpaka ile pupu ya kwanza itoke ndugu ndugu tuwekile akijana ndugu tuweka after every 2 hours unafanya hivyo ndugu ndugu dekile mwana sho daka mire makirima wiki cause hizi muscles hazija develop okay sasa ndu ni gore yone kanjiri kutangira gathauti gathauti kanini uguo ndu ni kahaya stress muno ni kare gakire kanini fiu na ithere na igwa uri araria ndu twaikara twaikara ri kana ta onaje gatora kiria BCG ri ni gure tikire kana ni kanita onakore dia thimeiro kana kana 1.8 kana 2 weeks 2 weeks 1.8 eh sukari kwa kadogo sana eh uri that yedi kuti mundu ngi ndo raiye mwana yino ni guka ho gacai wa mwana gakwa gakuru hindi gakoma to siwezi taka ukaone kadogo na itugikara at 6 weeks mugenda mure gwatora cindano ya mbere ya wikithaga turi ari ne fi yake okite wa makidi walika mwana kyo nigo no arakelia uri akwenda njuni ati amwirire ni ndi hauja tetere ure cieni no ndware mudu mukashukuru gaide mukigu okay niko apo naskiza na kimai ma ngani ugure kira suri tu wega ya mudu mukare kinyesha ngire ni kwangithie na ikare aheke uri ndirenda ndaigure duo muno na ngihurire mamuthimo hindi ona mwana wa bredio ete dem ari omucie ngina mamwe uria auga mamu ri kuma tenda kene tu ki ku giki ta mamu ni mundu ni mukuru na ni ragunge ni atumi eh mwari wa hikire kuria tandu mundu ciari na mbia taruga kadaga ki na mbia gati akire koru na ndi ake huta ndu miria hutetie muthenyo no mu ri mam dake na ni ki ku ki na mundu ni mukuru ta ni 17 u jamaa ko 35 so nona gapu yo ni nene muno leo dena mamugo mamwajire inuka immediately eh nago nigo damre kwa mwanake ucio ogo nigo kiko yakwa kya kinyira mucio aya
na ndaikari mucie miaka ere na kana gaka kage survive wega eh kana ni gakura kana gakagethi kukinya miaka ere ri ni gundaumire mucie riu muthenya umwe ri ni ndathia thie njohe ngondu na ndware ngombe njoka kuri andu a kivarua maigira mugunda thie jika ndide na mugunda kwa ine ndoka ri ngahe ngombe mai riu muthenya ucio ndiguthi kurora mburi mburi ndicigira hwaini hara ciari Hoi nge thiko gira mburi ri. Jikora ngondu ya mami ikuite. Ikuite. Eh, itire. Hare njohire ndikirigicaniri eita. Kezi itaga. Eni. Here ke itagi ukite gira mami. Ke juri na ri kondu okuire. Ati? Na ri kondu okuire. Na kwiro guru niki. Ah, ikukanisha hapa si hata mutikimenyeranire. Miaka iri we haha na ciana na kiri mutikimenyeranire. Leo menye atiriri ni dake ni donaga brother yako magiuka mushina sister yako ali maroka na to shopping hari ga shopping yeka na ciari hari ndu mundu ali muciari oliganagirwo ni ure de ha muci ndirathi ngo ha mburi haria ni ndirathi ngari magacuko ke haria ni ndiraguthambiria indo ni ndirakurugira ngima haria ndukona wira ore ndiraruta no muno maito cio wathi o kathutho wa mieri 5 atigira mami ngiri o kana shopping ya ngiri igiri ucio ni kuriugaga ku mati kwa press kawe ga koraruta so akwa naona dona kodu ga kore ka hakanini rugi uri assist ya mamu thimu kimuna ti guthire ono no kejaru ti yori mu ta matigira cia icio uke rugi ucio ni magaci aikara nya uru town gicagikia maina ni ro sini mami mage sidi ate tagyo kera gage kete ri ga gage kameri taona ri kya da komana kahe mamnu wako mana kahe tu chena cha na by the sha asheria kwa the best grad parents ni mwaiona wanga wanatitwa talk wangu vizuri sana so wakora muso the time mamnu wena mwana ta dunu wena tu maira tu tunge leo ni dokelire mama ngi sheda thuko kamari ni jeride za bana ndathi Nyahururu. Dathi nyahururu kwa anti yakwa. Ngithi ngihe akinjethera wira wa mukawa. Ndethera wira wa mukawa ri ndautire wiki igiri. Ni hingo ciothe ndimenyereti atiriri. Ona twinawe ona ko ni muciri. Ndutaga mawira acifa jasaru njoraga uria we ureka. Riu mukawa ndathi ko ni indo ko ni kuhura. Ndautaga wira acif amora run. Na hari ri tumani ni taumeri agamu hakuma kiri ma mwaka. So na ni kwa sasa umetoka ushago uri omukirio guo na guo ni iria madege mare wagikagira kuri ki kuri ta muthuri tikiti no kire gina guo guigana ki ni makumare mara kinya kungana ndungikiri muguthu so wagatiri gai e wa irone sho guo guo eni kirida kirenda fiyo ki gwikirite balida mazo guo eni yo gakigwa uru ye Ndumu mukia mwana mukawo yure kare ka hoteli gatari kanene no ni na chef ule wakiduga tudyo tuothe ithe twali wira wa gusafu Ndumu yekire mwana ri ni athia mucemanio wakana gatika kinga shukuru na ni anumaga muno mwene eh niki yarira nguji yake yakwaria yarira nguji yake yakwaria ndachokire kumike ni round yake yakwaria ni the way uga na ongea akuruma gwira eh gwira gatiri utige ngombe ndaigwa kiri mugiki eh You are very innocent. Nere, mwachafu ni ajiri atiriri, he brother yako ikala mwabatha ye, na ni aroko ngothi. Na brother yake igiuka, maki mwabatha. Okare, mai na nefi yake, akijia yule brother yako. Aile tuwa ni marakari mutau dati kukaunta. Mutu akijia tiguri ati kiri mwiki, toifu kulele na karamu. Wanita kera, tanja karamu kau. Taraifuku no no bona tani uguo kindu kimagane gikobegia sai ukandika kireke mukande na andu modie biashiga njuke jage shiringi nikunjira kuri thire ngo no gudagikire riri tu yari customer ga mwenye ko kwa counter kujeuze customer nikagithiga gikiendi mwenye ko kwa counter apanguze meza ngageka mwenye ko kwa counter achukue hivi ayetu mario tv ni na kalimuti Le muthuri uyu hari karite ri ni akionire maugire marenda matumbe mundu meri na iria lita likiro chocolate na magithondikiro magitwariru hazikwa pesa mingi ta ucoke ciri gigare aite riu no shabo hakwa ri muthuri nekire kwira kindi he 500 akinjira Kipchoge Hidio Kipchoge ri fatire kwiige ndatukanio na mbia ciake cia mwene wira mwene iroka hoi ndoka mathabu ri hari mbia ciratigara akajwa kai kuri ndo cikuma na ndo kwandikaga
kogu hari tufia weyeire kimwina ehe no ari muthuri ukire eko no no we na ndege magana matano ebiri akema wanite ajira kipche ajira ndakura ngobyo karega ene ma no todo ai ndere magana mekijike muko macio e umuthingu ekanyamu muthuri ucio ri muthenyo nginyige kiwaroka muthenyo brother ya chef nyoka muthenyo uyungi ni andigira kadi akinjira wahiga wira ri uhure uhure na nago dai kingi kimuhurira niguo agiuka kinjoya akidwa kwa tata wakwa akije na mkao wake Mombatha na leo ndi kaide tukorui no ndore Momba akije na kutwa Mombatha ai no kija gucenje no mwikire no mwikire ndakarishi cia kuri ugatiga ku ugatiga guku ngikimwira arekedeshirie ngithigira tata tata akije ndwathi Mombatha Mombatha ndo mathia magathinju ala duathi muthecho tugithi thokori tata jo yete nuno wona nyama shuriti wale wathi ri Mombatha ri ugathi uthi njucuri oguo ndugathi njanaga no kwenderia guoya tuikara ukado ne aikara ka uri rathi mu kadumira matano kadumira magana mwaja kadumira gakiri ngira tata riu kaundu gothe ndeka no wiraja ne inagu da odora gothe ndirekirwo ri ndiroria ndirera ndera tata akijega no thi ugerie no riri wakinya ri wona tikwega ri ukahurira thimu gutumira tigiti ucio ucoke muthuri ja tiri wakinya gukari ukanjira gutumira tigiti ngira tata twerori ngira kijani ngimani gukara ngoka rucio twari rucini akindumira ngina matano akinjoga thondeko uthi thondeko gacuire rucio ro ngira akihurira kijani we haririe akindumira ngirigire kije ucio ni tigiti waku manya ruru ngina Nairobi wigire garisha ni ukiria uko unagira derefathi mutwali nake ni makini na derefaki mura kuria stage ya kudwara na ningi kingira ngithie Mombatha ndidathie Mombatha riu tukania jeti ni wono waigira ngari ndukaume hangana ha na kira makanga macuma mari ma ngari yo ndakaume hangana ngine mwakinya mutitori mume nake mutware eteithie umucokie ngari ucokie thi mugurira irio umutwarire na kia tukima Nairobi ri nethia kingura chips na nguku muthenya kwa mbere kuria chips na nguku cia kurugo hotelini kegethie twakinya mugia mutitwa wagikire twakinya muhebe tayari ri ngari ri tugicenjanio ngari nona makangoyo doi utwana ngerwo twathiaga ukunda rogo jiru ndikaume ngari nitwacenjio ngari twakinya haria likoni ferere andu ingi nimatikiwe mundu akimaga ferere ugagithie ni na ushamba wako ngukwa nitigi na mafura na makoi na bagi cia koi kidere kimakaga keja we toka fuata wale wengine tazi gukua bagi yako keja weka bagi hapo na hizi vitu zote unabeba upeleke wapi jikishitigaya kijifuata wale wengine kai guthi gukira gukija haria kabla ngoina ka kiria ri murango kihingo andu thatu mana uri ni mathi indo cia kwacio thengina thimu ndiganirie ku ngari-ini ndakinyire ndakirie mwena uria ungingirira ndiri thimu atiri anyandikiire nginya karatathi tugagikia muhuko-ini wa bura na ka namba yake in case of anything ri ndimuhuri ndimuhurire na ndu Mombatha niega hari mundu onie ni costraded akinjuria ngikira kijisasa dada ukinyamaza utasaidika itabidi ujionge ngikimwira ii no ndandika ngari ri tukire nayo akinja turi nikupereke yo ofisi twatongerwa ngari ni ikuruka imikore ukunda ndina ciringia mundu hau mbica kwa citithire kada no ri andandikire namba yake akindora stage akindira matatu akigurira ndere focio kadi na kishiringi 50 akinjira mwakinya mwaga indo ciaku ri ugure kagure mundu kadi uhure thimu njuke ngugire ngikinya haria ngari yakire ri ndakorie mbucio nyitite makango ucio cati kuta mwana wene muthuri ucio anyona andengerita ndi mwari ngai kai kai tukanya ruru we sawa ii murai hindi ndirite atia akijeri uri thimu ndirakiura ngakigwa thimu kirira ngari-ini na bagi cia kutura giciona ta wai tuka bagi heki bagi he bagi cia hashtag na ke na ha bagi cikirire no thiga thimu karariri utuka kimani cia kui ugitairwo ku akijeri uri ndetwakinya ingira kumbe kiria ngari ndathi nayo ri onayo makombo amakomborithiti ofisi ya mukawa inyo wake okay ti mukawa it's a night club okay a very big club ni de mita nyigirite kirafu uguo na kuguru uguo tuna igwa ndira igwa furu ri no wakinya Mombatha waingira night club akijira ri uri uthi withambe ni ngukikithie he urumu wetha bari okay
tukiara ngie coki uthi uhuruke ni saimu deyo ne ile maudu itare dona nige mara ya mara me kuri ni ari tare bi ku ri ti 50 ti 50 na nyoba shi wa heyo ri ne ile makomborete ri wa heyo guesti uikarage yo na guesti shi ni sho mara mama ikaraga koko saimu mudu me na githiru mwe ri ari hata jua ati de murutu wa wira agufu agutwa deyo Dia rutuira, dia muedia. Saya mana daru mago? Daru mago. Kau nak kira lagi ukir gue, ada kira hati ya. Tuh kira na vide gaya dia si aku. Dia waktu tu bila dia nak kira gaya, dia jangan dikati dia dia si. Mau dulu kah anjur kara kara. Kah gini. Tadi gue tu dikati satu dua hari lagi. Ni saya mau dia gue gini si, dia gue taska. Customer je, eh dulu dia taska ya. Dia tak sekarang gini stop outi, nampak dia kira lagi full dia gak kemana wira. Hari mudah ruh, kita mudah nyomak kerja teri. Nampak mana ini ada aku fanya nak aku kuarung, kima jika aku, aku jira apa na. Kuan ini kima hari gak kemu karugano, aku jaru show mawira le. Waktu tu dia kanyo bona kagiri datu, wira dapat teri karaku. Aku jaru nak kutik udah dapat alwe, wadi wira kanyo ba. Wana nyo balik uhole dimu. Dua hari gigi koma koma gigi gigi mula ni dona, adu mila gigi dah tu, akhirnya lihat nyoba, agak shock aku, dua mila gigi gengnya, gurakan mati di kali ni, nak karae, wajib dia masih, kuman yang aku lewati dek, udah jadi kuman yang gina wira, dah mian gina kau vacaji, dah mian kat taska, awan waiter di mana dia makan ameri, kau wajib taska, wajib, eh ni wajib taska, wajib taska ikan ale, wena kisah aku gina muka, eh gue shock hari jatuh fia saya Eh, itu guarana. Bosi itu orang ikut negu jatuh guarana. Yang ini itu afuru ni aku. Nada dah nyetir tu fasha tu aku. Nada fasha tu dah bagi yang mudo. Nada jadi aku kena kaki keno. Ati dek agak kau dengan jadi komisi aku muko. Orang orang memang, mam, siapa ni cuci dah fatah ke? Mam, cuma le, okey aku magulah matu dah. Kamu tu mena giri. Gesokan dia biar muda ada gesokan dia begini nasi kini setegi giri dah teri. Dari musik, di sini naga shopping. Di mana di sini naga shopping ni? Orang yang nak belas cakap macam itu kan naga shopping. Iya, kalau ikhaya, ikhaya kahati. Duta awira mukawa mau baca. Kita tu memang kira, kau itu adalah wajib orang kau awira mukawa nak kau. Emang itu nak ni, kau nak awira mukawa ni hanya mono. Lepas itu kita lepas itu kita mulai meet, orang kira, bos sudah tu lagi ya. Ono kira kau kira awira kira ni. Orang kira kau dia kau awali. Niki. Ari nama itu semua kiri mata teh. Okay. Ara aku lihat kiri nyamuk ini. Oh. So, ni meja dari si aku. Eh. Akhirnya nak itu kanya ulun itu kita kicu agum muno. Eh. Dia dah aku nak aku ikah hadu tak kau ma. Eh. Akhirnya kita counter. Ugi kita gerak gift buat itu counter. Eh. Kau dua kau nas top. Banyak kau nas top kau ni. Tahun ni kau nas top kau gini ya 1.3. Eh. Counter ini dia dah ikirio. Lewe dah jawab kau nanti dia gini agi makan nama nama dengannya. It was tawai gagal 24 hours. Ugu dai karamu dai kali mau baca dari 2016, mau baca doka kuma 2018. Naga tu miki anu mau baca ni. Tuai tanya na bosu wako. Na he mudo he customer wakire arkuwa mwagus kam mudo. Acuan ni anegira giri dato. Demu dia gak six pack ya gayake. Nada anegira te. Lo nali mau aku ali. Mandi aja, oh kau ni ramya dona muna gerada, kadana kau dah gerabi esyuri. Tuh dia naave nak customer mau follow di. Oh tu umur umur dia gua follow di, dona muna ger, kadana kau dah gerah. Iyo kerabu di kau najurikana. Gue kirim mesir, gue kuatia. Iyo dia kerabu ni kau natampia bayar sana. Iyo dia ni. Ah kata, eh, ah, ni furani, ah ni mahari furani, ah, mukar empati apa sana, apa sana, ya menyewe. Kasihan tu nawa jua. Pakorawa yuk kira berdua bayar sana. Tiada pesa wenyewe. Kita mesti nak pesa. Makanya usup papi ana ipesan tak kue kadani. Kita ni weekend ni dani. Ye gini tu gini tu dini. Ane madan e gerte bisho. Dadi ni mungkin kia muda yuk kita gini mira usis ni kita kiri nak. Akita mati ana evidence ni. Draft tak kue kata. Nono uget. Muda tu uget ni. Kuasa kara ye kagua kami tena idofi. Nanti kona flight sejuk ya sanggapi. Mimi nata kamu ni pati pesa yang guni dene lala ni kor. Mudah-mudahan cawan aku nak kasih kui ni deh. Agak boleh sana madam, aku pole. Acuan bi nanti kalau ni pati pesa yang aku, mana jaga sokak kau tanya kena agak agiri datu. Aku kena ya na, tu kadisi aku kira aku. Nanti kira hormon orang yang badik pada wira aku. Aku kerja ni sama. Dari kerja nyoba, tamirina.
ndio nikafikiria kiondo kiria nikunywe dawa nikufe gikiwajokera rege taikalire ari kadeo ka kundura okire agitigana niko sawa kabisa agithie athie ri ndaumire ngithie kwa sababu ndathie agrovet gira ule wanyadiria tiriri hi ni rinua vitu za second data nazikona kukuni nyuzi dawa ya kugu dawa ya kuguni akinyadiria dawa ya kuguni ngithie ndathie nyumba ri nikatoa ilikuwa kali sana danyo danyire tukathuri hari du muno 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 nagite evidence yote kuonyesha kaka kuna kitu nimekunya ngio watu chufa tugithi ngite na kuuzuza venya kuna mtu atajua juka kuingira nyumba ri giaga hinyangigwa tona town ni defu ciana cinyedete muno ciana cioka kuona kaika video yoka kuona wakanipata chini natoa natoa ile pofu magita nyina nyina magiuka makijia makidwa thibitari ndato thibitari ri machuga pana kuna kitu amekunywa kadano ni ahuri ya huyu thimu mutumio yakirwe ebu kuja uonge na yeye pegeta bali kukwambi ile kanda yako eh agiuka venyari niongesha kaniambia ki bibi tu niambia kuna kitu umetumia tayari damu tena gunywa dawa ngimwele kuna hii umetumia ngimweleze iko wapi kimya nilitupa daktari akira daktari agwa ni dawa ni ile ina niate naita chwari no twende kumenye kuona sample ya dawa hiyo kana unakoonega chufa kadio kegithaitha ngimwele hali ndaita kachufa magiuka akana gachufa ri ana ambulance ya huri yuthimu ni emergency wego ataka tugejua ni hii hajeka hapa na toyo na ambulance dekiro gari ri hari mutumia ingirira hari mukuru na mwitwa utanake wira kuria na ri mwana kiyo toyo ambulance ine ngitungithie ri ndaiwa saimo tathikiwa nuoyo ogathi kutumura kanu mwire kaundu ri mutumia kama mushike mudomo usikubali akwambie kitu uje maki nishika mdomo kaigwa darekio ate kaigwa darekio gikinya thibitari ri ndiaiguaga ndathire gikiro pipe yekiro maniuro ikakwa mpaka kwa tumbo ile uchafu yote ilikuwa iko hiyo tumbo nikatolewa ni ndionaga maitho inaka sioni ndaikalire thibitari thikuinya ngiuma thibitari juka bali murata wako akirite aciari akora kora agithire brother yako ali akiona ukakungira ni akiruwa kiru sister kwa na no ni ukiria kingira riu brother yako yuka ta rucio ri ah marafiki zangu nafikia niko sawa ndameta nyumba frani chukua hiyo tv frani chukua hizo viti frani chukua okay then ohayana idusha kuguo ndachoka ri muci brother yako ni adwalire akidwara muci sasa niko depressed ndaikaraga nyumba bedroom yangu nimejifungia kuna siku dada alitoanga mlango okile kufuja mlango wa bedroom agitira ni itake da kwanya mlango na zikuigire kuitaidira hingo na mlango ati mpaka watoto wangu staki tuende jaribu kuniongelesha usoni nita mama yako toka hapa uko mkali wataka I just want to stay alone the mae kile makiane na hau na adu yeka giyo mafefe kazi gaikara hau kuikata madha matano daiga kile mwangu ikata madha matano tama ujuke zigene kwa kwa nyumba sasa hii stress yote ama depression yote inatoka wapi okay sijui hiyo time sijui but niko sasa uliacha kazi hata mtoje chikuo but then babu ya dizi huna na ulikuwa na do na wathakarite ugatunguha ngwashe maine the watu onari takire guku kai urathire hindi nya jogothe nya ngia muno muno washoka eh na ndu thaici yaku ndugithirire ndugithirire riu ne stress ici ri katoire troneka yaya urathire ndada gotaniria mobatha mobatha uma na indochi eitha uma na mwana gana mukingo yokiye naguo kai ndu kona ni madena guka eki ni ma uri aijite ri ni ma ndika mama mathi ri ati mobatha mundu uma na Yale tijega. Demenire, ndio imenete few saimo. Riu ri ndaikarire, riu ndaikara nyumba. Ndikaito gu David kare. Ngaje ku atiri. Na ingicuria muko hari hari. Githe tonde ite. Yo ngai. Ngai dikeza muko wa. Ngoka goya stulu. Takire ku kinyira hari hari hakarema. Ngai gu ndarakara. Tondu ni ita. Eh. Ngai gu ndarakara u muno. Kathi bedroom yakwa kurira. Mhm. Nemu fafari ari notice. Akijoya akidwara thibitari. General.
dathi ngeyo dawa ici andu depression aiya ndayo dawa ici ri ah da diakomaga ndanywa ri ajiwa na ndira koma hi ndanywa gatawa ndira koma wega hi inginywa twegire ndu koma fiu kakinywa twiri inginywa tutatu kanywa tutatu muthenya umwe ri cikenjira ndu tunywa tu tutatu ragi tunywa tu thi gikoma na ri we drama nyane cia kikana sina sema za kulala okay sina taka ndale kama the ready so for eh sema muthenya ngikira rucine ri ndokiririo ni ruo hapa mdomo mdomo yani ndona mudu wa stroke uraria roro taruraitika rimwe magecia ni stroke iranyi iranyita ona datu hospital da thingi thonde kuni stroke irakunyita but in little sense the damia chenye ni metumia na ule ni mwitu mwa ule thimu akijira su kozi anaona post zangu za Facebook ana msichana yuko sawa ulikuwa una post Facebook aje yani tu vitu uno adu mena depression una aka post gache na niki kila tuna ri wiki maundu maya mothe sina jiona nimerudi chini okay nimerudi chini sasa naona si GPS si de mbabadale brother yako ake ku text eh mtu guyas nyokole 5k hapo oh brother yako kama ikeria na ri wewe inuka mushi uramuhoya 500 abi ahurire mami fafa eh jarire ne haya 500 ya gake keke ah utume zawadi kuigire gana utume 200 so naona na konazo akonazo akonazo uko na hapana redrali anali redreka kaona ai no the she always in this idea has in this idea mwito shake jatiriri ati subu mudu ni agwaga no tutuga thi ukira ata kama utaanza na kazi ya house help uanze uanze akijira igira rere Facebook we uingie kwa group ila jitaga Kenyans House Helps group gigira getha ngepost getha wira muthenyo ngigihurwa thimu ni mudeka agira namba yakwa ngihurirwa thimu ngiona wira kwa mbere sai ujue niko stressed sota nikikuja kwako sitafanya kazi vinyana faa kufanya niko na aga issues ata nikama nikufuata fua tu pole pole nidia dali kanone kuhura nguhuraga nguo ndona kaundu nikandakaria within 6 weeks nda rutete wira mici 5 ati mici 5 ukirakaraga eh niku ingetwa kuingetwa apana ni ndera mundu ni nguthie no ari mutumi mwenda mwini ngira haro ya muri no nguhure akiri gukare ndo ndo amuri aki gari ndo ndo ndiragi ndirerehire na ukumuri aki hinde yo urahura nguo obvious I'm mature enough kumenya nguo fataire kwa niko haya mchinga wewe sijui nilikutoa wapi kwa zima iko niko hivyo haruria nguo shake fatara cia niko oko ni t-shirt unyite t-shirt huko oko ni mugutho akwe nguo ri ikagirwa kamya niko nguo oko ni thafuria saimoli urakumutha thafuria akwira mchinga wewe sasa umeosha ndio kumuthire akwe ndinda umekumutha wero roguo ri ukeyona mutumia jeri atiriri enamenya aruti ya wira ndiri thina nyukoragwa riki ngai nganyo beno yako cikucana cikai ngacukuru nganyo beno yako thie kwa mundu anyandike wira wa nyumba na ndakandi aka ngurira mugunda nirorega ko ndimurutire ni gwakwirire kimwanya bungi no ngure ngina hari ya mwiri jari re ya ukinyite mwisho ikure ngina hari ya mwiri akiuga atia da akihuria muthuri wake thimu akiriraga eh uyu akake ni muthuri uyu akijuria madam niki uthiria no uyi na he kanyamuke hare ruguru riri keho thiku igiri kogwa githambi ndakiria thiki githito githambi githambirie kima oh ura saidi na ile tu awera uko ni ramwanda akake akake muthuri ni ndenda guthie ngigira ngia bagi yakwa tumia ngikwa kitu ni ndisho gina ngaci fora ri fari fongu ndo akoe kindu gike wakua muthuri ayo kaire tu akoya bia cigana ima ye aje ta rede ya ngiri mugwanja wandekaite kugwa ke thiku ciga ndi ndaikaite ngathi ku inya muthuri ndumire ngiri mugwanja akijira ndoka na uku agan kwata bona na kuna ku also tuna ku bere kijira kita udashoka na wira ini ri ingira ngari ngukinye ki also they are also play ni go dai gidi karing ga da ne mu yetu akijuri atiriri kana no nyede wira ga no nyede ka no hari murata wake yana taka favor fulani
akijuri atiriri na si eldo suko uko uko sawa ngimwira ye akija kwina murata wake ai orenda mundu ngimukwira ke ngimukwira mwana ngimure kumukwira mwana aji ndu neji akanielezea hiyo process na nikaona si process baya as long as itantoa Kenya ta muratoshi wake ndari Kenya okay na ndigo hali hoida haha kayet either I don't want to know ni aji because ni command niambia Mungu siombi I'm commanding deda odute ko odute Kenya deda deda mwe tu jeje gole akija tajithimo blood group igithithimo kimwe yako yoka positive akija ona ntai tragethaga akin connect na mundu ucio na ugo ni gundu ni chance ya kuma Kenya haja tondu mundu tu wa Kenya mundu ucio dari Kenya okay mundu ucio ari ga bururi Kenya guku na ku Asia Asian countries okay ugo ni gundagi kuri ni ndathi bururi ucio okay ru wa confirm ri au shugurikira process icio the ako ni shugurikira process icio the we ni kugia tagia ga mwana ka niki arikwa ni irikwa ngi kapo aja si si ala Ewa ni wajira titano ni tuwake shatire nake. Ebrune yake ni yadhode kuru 5 years ago. Okay. So ni kitu na utawe kwa moja. Utawe kwa mbili. In case moja ifail, igine zashi. Na in case zikishika zote, it's okay. Okay. Utapata twins. Uwe maari magi. Eh. Na gairunu wako ni tunamo. Eh. Na magushu ulikira. Eh. Na ugegezi. Na kitele ule, mtho ya dira hagezire. Tone ne yake don dathi nyae house there the passport ne madu mothe ne maihuri ale no ni marashugurika ni marashugurika na ne uri ne marakuriha kana kurathi ate ni arakwega token to ri kimura tiriri ni aye ga token takagira that ogo ngimwenda guthiko na ciana ndicire bye okay lakini sasa unajua hiyo kitu wei kwangi nini localized huko sasa anakuambia atakupatia ka PlayStation token okay so wewe unaifanya hivyo ndio utoke huko ndio nitoke Kenya because I will do anything mimi ndagwitwa dona wira Saudi nitaenda hata Saudi okay wewe unaenda njira yako I just want to go outside Kenya tadua madhira makwa magerele Kenya I just want to go that they moshire akidumira ka message akijuri rumba communicate na mwili tukana na kada direct okay na kada direct okay ile ruwe ile kapo ile the man in the house kuzungu the man in the house ili tuta communicate hata amekuja Kenya but atakuwa tumemeet but tuta communicate akijaye we moshi heki tuta tutafatana ngimwira acha akijaye kwa heki tuta tutafatana jera tu Gimwira ndachaka nimefanyia shopping ya pesa ka ngapi? Kio ni alikipata hata nanua naye tumetega zate. Ni atakipata 20 iko sawa. Akidheka kikiriwa ki 70. 70. Ni danti tabita hiyo kwa sadale bedroom yako. Datengire bedroom ya brother yako. Hede ole. Mamu ni ukiriwa na brother yako ta brother yako to rusi mtumia wake. Rumu mamu ri adhamiri kwa brother yako na shia na shiako. Leo ni datengire gionya brother yako. Kai, ona pesa yenyewe nimetumiwa. Nimepata ya majuna nataka kwenda sijui nini. Baake jiko boy, ushumgadi na mamu, wikira ciana shopping cia guo na mugurilio nyingi nyumba pio. Ndio gire, wena mukuru ri wathi ukamugira mamu. Ngura ni biashara gire na matano. Ah, dukithe kare. Kare no neno neno. Guo ta inyo guo, kamu ya turatu wagura ciana, weka shopping ni kazuri. Beshu sio the dash ho thirire. Sio the 70. Dao the beshu sio the. Na nwe ora na gina ingi weka shopping ya kiria ndio marafatania no atiga wari ha shukuru mwaka mugima ciana cieri taona ringi ndari ha ngiri nyanya ro ati mbesha nyingi weka tuma urutu mbesha tigali chatigali chidigi ngiri that cash ngishuta ngiregera brother yakwa raboko ngima in case ngimuna na ngimuna gya kifada no ndigo ina kifadi uthio hingurira account taro raki uta fegire uthio hingurira account ine ujikirie mbesha ici ye na taro no urikora ngona pin ri ciana cia fatara ri twika ati na dathi kuri ari ni ngumenya kanyamukade ona kali uri ndicikagia ki account ine yakwa nda githe jikana ku na riu ri uguthi wikare na kuria ihinda riu ha twero atiriru githie no akinya airport no athie twachamani nake muthe shote airport ndio tulipatana na huyo mtu mara ya kwanza hivi kuonana akaniambia hapa niko tu tikidio kuma na wewe usemeni mimi ni boyfriend yako nimekukujia wa airport mbona munyitanite moko asi vya kapo na hiyo jana ndio ndiragufiru ona atia eh
it was tough because mm. aliongana ari ne ne akani ne akani ne ndure ne fever card kudogethi wa mwathi guku awe ya uko na mchinko sawa ndai githa na kuhuria kadiga kaihenya ihenya uko na mchinko ni kadaga kitabia gakene yana tukathia ngakona baadhi kadao ne aliruma kinima githa tujika kuma airport hiyo kwanza kiju unatoboka hata kukula pesa sana kidado era go githie kagusha kana wiki bia ha passport ini ukenena passport na tukigithie tukija bururi wao bado kuingia bururi wao ri ilikuwa tafu tande ya bidio kiu agu yatire ri ndoka gucera guku alafu within 2 weeks natoka niende Spain aki ya tiketi kwa api ilibidi alipe ya tiketi ya kwenda Spain na kuna Spain utaenda uko kwa kwa nilikuwa desperate aje ndigo ndage tikiri kuingia bururi wao not okay. By the way, that guy was a good man. Alikuwa mwanamume mzuri sana. He took care of me. Alikuwa chenye mwalimu wa Kinyakuria. Ruo guikara ku. Mukawa. Ala, wathiwethero mukawa. Eni. Nigo guikara hinda riri yothe. Eni. Ehe. Uroko gathambirio every day. No ready ni ikiure mare. Eh, style niko nayo. Ehe. Atakuja chakula nyenye unataka ndio utaletewa. He was treating me don't to meet as bad material. Ehe. Alikuwa mzuri kwa zeta kuja, kwa umechoka, ana wakia ayo hie mae, anakukanda na maji moto miguu. Begu siri ya ukole ya tini yako hivikira. Good, he was a good guy by the way. Wakati mwingine, akikupata online, mpona ujarara, ambia sina mzingizi, sawa, I'm coming. Ata kuja na kuwekea mpaka, inaitua waves, water waves. Kwa YouTube usikize hiyo waves mpaka ndio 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 anatenda kuigua huko toka baby that get treated me well ndio yako ikiri alikuja kakuwa open kwangu utoto tukira rata muno muno na ngimuria nike bona uri mwaku mwanaume akaniambia it's a cult okay ni cult akijira cult ya igirale hawezi kuza mwanamke aje na 12 years kama aje kuza mwanamke it's either ukiguza mwanamke it's either ukufe au mali yako yote ishe na nabia piu alikuwa na makalima aina galishi yake baki ni maikomiti na kwa wewe tigirile a sikuogopa kuziwa so Fredri alikuwa Fredri na tulikuwa tunaenda kutembea na kuona makwa mabesti zake kwa ndio wewe ndio daktari na dia akushaidia mgonda kwa kikwa mshere yani he was a good guy gara ile ngithie no tuko urathi uthieko okuria gaumi kuri magagwa okay, I was so afraid. Too afraid. Na hakuna kitu alikuwa ananificha. Na kiona yikinya huko ale open hali open few hali wele. That means ana ku trust. Okay. Na to yikara muno. Wewe no aiguita wabia kumienda. Ni daho ya gaino nyende muthuri tocio. Hali mwega. Kito ocio ocio. Ocio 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 ni jino. Ndoko no. Eh. Eh ona thesha gijeno ni akuhikingira rangithi. One wa maundu mau. Eh, he was a good guy by the way. He wanted to find he was a good guy by the way. By the way, usisi atimetoka atiri. Ukina ya dratri to wega ri. Waga mpaka una exaggerate. Unasema na mwana kichwa ta umi na kichwa. Ruhide wetu ari waturu. Eh ni yao ka gutwaga gutwa thibitari. Na kaugo komyo thibitari urorwo wega. Aho ka koya gatanda gake. Ha wayo gitanda gake ri. Ngako akunja kaikia ngari ni ri. Aho ka kara hau. Ukigarura uguo ni ukiri Susan, how you feeling? Do you want anything? Do you want water? No ni kiga tumaye gutriti uguo. Ni ndo akiria kiria wakuwete. Ana kufeed. Ehe. Ana kufeed. Hiyo ndio ilikuwa nafanya ku treat hivyo. Jua taki upate stress hata kidogo. Ana kufeed vizuri sana. Ana kupembeleza just two spoons. Please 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 just two. Natrya with a baby la kutasema. Eh? Alikuwa mzuri by the way. Ehe. Nilikuja kumuona his true colors. Nikiwa that 1 weeks. Okay. Pregnant. Akija kudorathi na obviously hizo zinakuwa sasa zile siku za mwisho mwisho. So umechoka. Akijira haya ndirathi arathi na ndaenda kundiga guku ndiwika toni wadaya kira irio ada kundwa kwa mamu wao adige ku kijaga disagi kimani sawa todo mothuri otuthia wake waiketie ri wenyari no jemara nipenda aku ara nipenda that guy hated me he hated me I go anchukia kuna siku hata walipigana cause okay like just you angry monkey I gonna blow the man key. Yeah, I gonna blow your head. I gonna pistol. I gonna blow your head. Kai. Ndathi tukire.
Sasa jamaa alikuja akamshika na jua kutu mtu wake alikuja akamshika akamshika shika akamkiss. Jamaa akatulia. We how? Ndadiria bedroom ndiko ma. Ehe. Ndadiria ndiko ma. Ehe. Jamaa ali anuka kijira usifikirie kuzuyo kitu. Usifikirie nimetamuongelesha na ataelewa. Niko ni sawa. Ndio ngore kutoka kishoka leo. Naiwa at that 1 week tuoka akijaru ucio ni ngoka ngwe ngutwa gwaciari oka jo yari okire ena ihenya muno to nda huri thimu kuja ni deroka ni ndari otoro akijaju kidithi dithambe tume dathi bafuri yone watire guya kwikira akifagaga indo ishinge ciakwa ciothe akapaki ndu ndireshia twathi kuria ciari but tutathi kuria ciari to drive freak for 4 hours kama menyamaza akija tu miagurire iria tukima kigurire iria akija tuikareha ngathi thutha tukiake tugikere isekyo ya akija ri usuzanire we have to terminate this pregnancy ate kimuri hai hoi akija wikana ronga keep the pregnancy and we have to terminate it in the next 4 hours yeah what yeah because I'm leaving today and I want to leave you without this inside you nikajaribu kuambia pana Leure ni bere onejetetie thimu. Akakuwa mkali. Akaniambia young girl, you have to cooperate. Sasa amekuwa mkali. You have to cooperate. This isn't your fridge. Na namba tulegesha kikianyu. Kadure na hilo vihali atino ile mamwanyu. Ijoti yako yoku tiwa shogu. Eh. Na passport yako hali age pakido yako hali niyo ile passport yako bado. Kwa hiyo unaona passport ya yako. Nathi mo niyo ya hari mundu ngihura thimu mwira ngake we nathi mu yakura ati nikoyaga tuduru hari o rira thimu ingire wira ni agagwa eh na ikitu ndiko mafanya hutaki mtu wenu ajue hutaki mtu yote ajue hakuna mtu mwenye unataka ajue whatever is happening eh kada tugithi agithi akombora nyingiru mukundu kunge agiuka ki akanifunga hapa mkono akatafuta vein akanduga sidano kawe maudu maudu dakitari. Dakitari. Okay. Ali dakitari. So I can be in case of anything when you be. Kwa saku rogu na koma uriri nyoshio. Tu ni jekia jiri guzene kato mazine toko hau hau. Na liwe reka uwo niki? Kaja kuambia. Kaja kuambia lini nini dakalite. So I want it. Yani udhile kura akalira kwene? Ini. Ideda. Kasa wakavu yudi wantaka nisawa. Niteseka. Tawale muthudeka mushori onakenia makire akiona gutirathi uri akwendaga kindu athifitale akiona ndakudwa athifitale akindu arenge nyinge ari muthuru okire mukuru na hindu ndinekita makire ma 24 okile okile winaruo aya ili kwa kuwe kwa ni uchungu yumewekwa ala na sasa uri azata ku breed I was over breeding tawale muthuru okire no ndaigua gagithungu muthuru okocio ni arakadire muno no ra cinema shouti ya mwana shouti yana uyu ndi kwa alikuwa na muonge ana muongesha ujama kana mshoutia ile guni kwa nayo ilikuwa ni mistake akenye ni tagweria ndo yari ka karuri ya ugo akiohora kaniambia nitaramshire nguo muthuri uyu ngikana we muthuri mukoro we akiya gicuka kipyo ri akoka gukuru mweno muri eh thifitale yo turi okay I think hudi alimpigia simu akamwambia kuje okay muthuru akiya gicuka kiorire akanifunga hindi we na gina drip akinyita dawa drip ile dali nayo akanishika mkono akanionyesha twende sitaki kuona huyu mwanaume athi akuje just shut up don't want even to see you sitaki kukuona just leave aya pardon don't talk to me I don't want to see you geto athi kuingira gari ndaingira muthuri uyu ri uno ukire kuingira muthuri uyu ukagithigithia murango muno akimenda kaingire gari muthuri akindu athibitari ingi kuna kitu nienda nikawekwa siku maza 10 minutes when you kitu ilitoka ni blackout nini sasa ball imetoka hata sijui kina mtu ni kwa gani mwana wangu mwewe mirega ni mwana wao sijui sijui nini nitokanga don't know donire sikuona kitu toa emilio gore ni the breakout da chukuri de kora de word kada hiyo ka enyiti ile yangi analia anaka led macho akwaliogu aina mera hakukwalio nguole anakuosha na machozi ama Susan please forgive me I'm really sorry Kim I just want to go home can you just put my fright light now I just want to go home akija okay, yeah. That's what you want so that you can forgive me I'm going to book it light now abukire ndege hau kwa 16th
utuko ndege 2018 akibukira ndege ngishoka Kenya by the way bagi twatigitaga kumukawoke na kure twathiri siku yende yanga ndamwe na kabagi kare twathiri na hospitali nikarudi Kenya mbati alinipatia katoke okay mpaka in fact this 17th nio kiria kidu twathiri hospitali akanipeleka rimu nyagere kunichia lap anakupeleka kauta dikazuri anakupeleka mari unaweza swing ajaribu kuongelesha anakubaiya tu zawadi mwazi shopping akukuta tukuo kauna turato because he want to share you anataka ku uriganirura kurathie na mbere ni ngicoka ngicoka Kenya takije ukire na ide ya corona kire ne analiye kuri ari no akoya tufesha tuntu nini so na koya into dollars no shia ko shia kore dakijira dakija Bangkok le ndathiregisha jabira tu da nacio ngisha iria cha shia kore ngire ngiro into dollars na juka Kenya rabia shia kwa dakinya Kenya le na tufesha tu da na tu le tu mura twaro quarantine oh tugithi kuingira quarantine eh mimi nilipeleka go quarantine yenye nilipikwa na pelekwa 14 days aya ukiwa airport eh tunakuwa unalipa 3000 eh ukiria gere ya 54 ate gere ya 54 ko totorogo nana ehe tani 54 quarantine ugo ari na okuni to fieto ari twega totouma na tukuria eh ni tufecha twari twega na ndi da quarantine nyu kauma ri nyinu kindi na ngire na mbia ehe tondu watigo ina mbia tachigana tufecha twari twega eh juu alikuwa nakupea do eh he was treating me no tukukuriha no no uria leo rege uria brother yako thimu we ngimura ndenda wiki bia account ni ile ya nda kuria uhingurire akijira kwa sasa ndo kwa gore tuko free sasa tunacheka vizuri sana tatu kwa gore he adogo ametoa madhai we na tofesha tuigana ngimura ndina ta 2300 akijira kwa gore shikia account ni yako hai eh kuna kitu nataka niziweke kwa sako ya kazi after miezi 3 unichukue ikiwa loan nikupatie pesa yako at least tukotoe shegina ka biashara kale kuika dama nenda kuiga biashara okay. Dama dacho kwa Kenya niko kajigira wakwa nikamwambia ni sawa daika bia account ni yake na do hiyo neramenya ni wa Kenya eh make me ade uko leo after 40 days sindatoka naenda kwake duma je dikabe kuinuka to ba duna megano kana korona na ku na sherane chidi choki na gishagi tugitu ikikana nake ndio tukaenda home ai ndio thiku chimwe kana nake ri togwire mera ntere ma message kare wiki igire gwake ndio maona kana kora sign za corona na medu metigirwa na mama naja ndio uti mundu ngide okuhiriria na mama ikirira bia eh na bado kuna tupesa tuingire tudogo tatu hata na kuito disco ma best zake this is my little sister sister bro eh even you are proud sister sio ngi wako ena kuliana na ku na by the time hako amekaa vizuri na two issues twake twa financially okay rutu kina na brother tiri ikogo we wethe giri 10 na ninye the 10 tuti dadie the ithano we tuti tune sister cause akona two issues twa pesa ni na githingi kula ngoce cecia kana ga sister yakwa kimwikira shopping tukaenda tukona sister angu at least tunajaribu kumuinua nibo te brother yakwa ginya na weta ni yakwa introduce eh likwa mayulu ora ora gare umugethi mukigenge na ivasi ugwathia kunyitete kiande my little sister small sis little sis any hey yakwa cheers unida a chot twende tukatafuta kamzinga tunagonga tunapika story eh usisa hiyo konazo ni uko muheruka norero athire ko ah we yeye unajiwekea eh akwe unajiwekea eh tukekeinuka eh twathi mushi ri obvious I believed because the brother akwa ndiro kana kanini ri sifai kulala home nilale peke yangu mama rale na katoto kadogo karara kakimlilia chuko kalikuwa kadogo kanalia sana so like gome na kanaga ka brother yako wai at least mama ahurahuruke thiko icio niguo ah watoto wa brother una wa treat una today tu watu wale gushiana ine kila kitu yani uratitisha nicho tani shangu by the way watoto wa brother wangu mpaka leo wananitanga mama na kuna mwenye aliwaambia nitange hivyo na mpaka wale wananipenda sana kile magete tutakusema kwa mamsu wanipenda sana leo de haure ni dagulire riu dai no kali dai kana mushire tudietere meri no tatwithire bi ni se kwa shukei
track the idea idea sitathiraga umothe mukaiga kinyothiro cio mukaiga saruni oke mukaiga nduka into vacha twatoma so amuna specific whatever you want to do akwe twende town fulani tukangalie venye kuko tugathi tukorwa kinaga kali tugakiuru lai gwika safe he tukuiga gasi tukuiga equity agent idea sote sote to your bakery to take cake giza bakery ni moyi tuko ina hakiri to hei kara ri guo nyingi le ule te to fecha dati gitu natuwe ngira hi na sa ndi no kuti da uta jaso ngire kade ma ke ka idea ka ri ujigura gatuthi uige unengere mundu I aku ni angimaga na ma matatu muthenya I na gitigicagi mugicagi uti mahuthira maingi nego githingigura ngimera hinyethera gatuthiga kuru akanyaga ma pana ga kadikwenda kinya ndukiguthi ndu na bia suru chigure nduthi jeru na ona ni ri muthenya muna ndira ukagura nduthi jeru ngima tukagithi tukakure ndu no akura guo ni bestie okay tugithi tukigura nduthi no githi kugura ri twakuri nduthi twendaga ri ari angi 93 Where? I na lesa 70,000. Akija nikopeshe ndakurudishia. Ithe jamaa alida kondugia. Kikiri handuthi. Tuguturire fengi, tucoke tuke twandikirwo rithiti. Ngihurwo thimu tuga kuingira. Guko wa captain. Ngere na thimu ri kande kingira. Agithuthire ni kuithira. Rumu ri handuthire kana imwe. Bwe ni ari handa mungira 17. Ruwe ndo nakora. Bwe ndamu ngera 17 ari haya kana 93 na ndari hako na 93 twari handu cigana na akona best yake mokire nake egwikate agutwarithie wenge umu atware no ucunge atware no tugikinuka kimoya tiri kwani furana mehenda wapi kibasi wanaandikiwa uko juu githije kora tiri kada ni andike urithiti ayo na kibandike ayo ino ingi kwandikwa irandikwo na bado na kibandike ayo Kima bwana unaandikiwa zote na kitabulisho yako? Ah, Suzi nadhani hujabeba kitabulisho yako. Si wewe ni best yangu. Kimi na hapana. Wewe kwani kuna eda aje? Hebu andika na kitabulisho yangu. Gikiandikirwa. Kada ni ana kalire. No da kunyonia. Na ndiko da mamu amenyeka hebu ndagura ri. Aje ni kugwethera mu? Mundu uri twarithagia nduthi ino I. Na no ri kuroragira. Kada yali muthigari. Ni cirikoragwo ciri andami. Nduthi gikara. Wiki gene shazi da yako na gerabia ona cia muthenya ona umwe tukaza kusubuana nikaza kumtukana ni daldala kani darumanaga kamuruma shugo juru dito dito kadale ekeyo transfer na dimenye no murata wake ni wagunye ngani ale ni arathire kona ri ki ira arusi doke dide njethete nduthi ngithie ku station iyo kimarenda kuona ngikora muthi uri ari ubige wa takona ucs Jekigira gikira OCS na dagithi na gira rithiti tamunia guko hivi na hivi na hivi agito agitio duthi agikirehe agitio bia ari OCS afade this is family issues this is my wife to be kaidri OCS keep our marital status away from this Suzi nimekuwa bibi ya mtu ila siko la jua Kuwe kate? Keo lianko ya kwa zimu. Luo ozi ya siajiri ya tiri. Ah, naju umepata hile kubwa. Achana ingine. Ngilisha kwa 70 nisha zili yoko. Na hati wana aduthi? Na aduthi da hati wana yo. Gizi getuhuri ya brother ya mamu. Agiuka gimura nyethera mudu wa aduthi. Agenyethera mudu wa aduthi. No wati giluri unayo. Na kade hori. Luhuri na tuwaji kugie kuika merina nezili. Merita no nezia na brother ya kwa merimu wajia nezili. Daya na gara bia. Tuwaji kukuzukania, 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 kukuzukania. Hede odikara woko kwake. Wiki gire. Gainuka. Wiki gire. Gainuka wake wiki gire. Wadi unafanya kazi zote. Izi mkaa mezi saba, mezi nane. Unampikianga, unamfurianga. Everything yedi unamfanyianga. You are not at any salary. Kuzi kwa na hupa kipata hizi pesa zako atakupe? Atakupe. Lu shamani harata akere. Especially my day mambe. Kai, afadhali we unakuwa na brother ako. Anakuwa supportive. Siana kusomeshi yanga watoto. Siana fanyanga watoto hivi. Kumwa nani? Mimi hajawa ilipia watoto wangu school fees. Nukaigua uru, mbona anawadaganyanga? Mbona sema adi anafanya watoto wangu hivi? Yet, hakuna kitu kama yu anafanyanga. Leo hali nimbo waje ili aga ki. Natukea hitani ya nake munu. Gima ni rushu deda uzi na ilofi na deda unangire biyashi yako. Ateniba ikwirate? Aje liye ule rubulaza yako wa mirazo mza giliyashi ya na. Nuhu mza giliyashi ya na. Sista yako wa mwakara kada menye kakulia zi. Nwazi ya nine mwakatu tako menye kulia liya diye ilashi ya na.
nilisikia vibaya. Mm. Nilisikia vibaya. Mm-hmm. Cause huko ni kugenia dhamira, mm. Nyeri kuriale, mm. Ikiria brought hiyo, mm. So watu wengi hawajui kari hedi anakanga na watoto. Okay. So watame venye anase, mm. Anasema. Ndegwe darakala. Akijati anesi kwaza ni kupati 100K, mm. Anafu hizo zingine ni kutafuti. Okay, roli tuti mire. Sayo, mm. Anajega mansion. Ati? Anajega mansion. Na zile du? Pesa sake zilitoka, pesa za mambo ya bibi yake zilitoka, kuna pesa mingi. Mm. Uyu wagi na makiani na adhimu, it's just a small house, just 3.5M. Ana? Nazako kidogo, mm. Hana. Arafu lugu kudhiate? Uwe, anegira gidi shikana li. Mm. Togezi, togetuara shia na moshi. Mm. Sayo, nimekasika mpaka na madheko. Nikimwambia itisha bro hii kitu, mm. Hii pesa yangu, daje kuoda, daje kutunya, kile mulu wanyo kwa daje kutunya. Mm. So, wanasaidi na yeye. Mm. Lima, na mimi badu na chewa, nita kufanya biashara zangu. Mm. Liwa, anegira gidi gana, datuwa shia na moshi. Gidhina ilofi, giyokana ilofi. Mm. So, nataka kuwaza maisha kivu yangu. I just want to stay alone. Mm. Mi nikuwa na stress most of the time, nataka kukua peke yangu. Mm-hmm. Doka na ilofi nagu. Mm. Nore nagiri. Nagiri gana. Mm. Odhi ukobore. Mm-hmm. Kabedi sita. Mm. Mwajiri kumage shiko. Mm-hmm. Kuma matrezi. Huna kitu yoyote. Mm. Mtu wako aji natu maisha. Mm-hmm. Udaikaraga. That was 2020. Mm-hmm. Lewe, wai karahari, tufesha wakota lili, mama ebu nitafuti yeye, acha nikutumie 10. Ala? Acha nikutumie 20. Mm-hmm. Biesha kwa dali hiru obo. Mm-hmm. So, dana kuna gira biesha shika majika, ulewa muna girete, mm-hmm. Biesha shijigote? Shijigote. Shijigote idhia. Mm-hmm. Unuwa niya kinya, niya wadari na abia. Mm-hmm. Niya jidia, ata ye unaona, mm-hmm. Hana pesa kabisa, kabisa, kabisa. Mm-hmm. Na hilo fiiri ni kuwadi tuhira, gira mm-hmm. Biesha kuli halenti. Mm-hmm. Gedi kwa ejeti geda wira. Mm. Dwa hiyo gidha te nyedo wira wakatal. Mm. Wa security. Mm. Gedeha gidha te. Kwa to to adhira te ate guthi train ni nene na kuna ikuru ri. Mm. To ko ni wira wa nyumba na ni uratoro Saudi. Kai kai. Hede sure ni joile ndio cha kwa shiothe. Mm. Dato ragisha. Gishagi. Gishagi. Mm-hmm. Sasa nataka kwenda. Mm. Tenda guthi wira katal. Mm. Ke giboeka. Ngetiana ngo. Giuma, giuma kubwa sana makara maige muno. Nabia ni siorera. Nabia ale, mm. Biesha kwa siorera. Mhm. Na gira passport yako na muthi maturaga nayo. Mhm. Mati yako na ile. Mati ana igerire. Niki. Maji yati ataga sijui zile vitu tumetumia afya yako ya kwenda na kuu, au kuna form tumejaza, kuna ka blood group nienda nikapimwa hapa hivyo sijui hospitali, ita mtapata 4000 unturudishie ndio tutakupatia passport yako. Ndio mimi naagilisha kudhate. Eh. Atiyo twagia ni nao. Mhm. Ligo ni honyi stress sha jokera. Mm. Na bado le mm. Brother yako ndale kiti kuliha bishio mm. Na bi ge bado ni atakato na gi 70 na ge igulu. Mhm. Ndio ndacho kamushi. Mm. Stress ile ni kinashia waje kodea. Mm. Ema pana nipatie pesa yangu. Mm. Ijaribu kufanya ki? Kitu. Mwambie haya ni mjinga sana utawai saidika. Ah kurumania. So nika dire na zayo. Mhm. Ndio taikara kiuga hii waikara huko mushi mm. Ora mwitia bia darate kila huko kunaigera mm-hmm. So unaona wazazi wana mama anasaidia na yeye mm. Dade wati niji da kuigera tutoshianyu mm. Todai gerera lego twikana niye mo ni niye muru mm. Aya brother yako heka ondwekire mm. Na ngatuma ngina nikiwitere to kuthi kuikara mushi mm. Saimo dai shima mina fafamati karanagia mm-hmm. Kutoka loud 2019 mhm mami na mama tikana nagia mm-hmm. Fafari gwake mami ari gwake mhm tondu brother mami ni ndaguthama kuria mhm riu ri na ni akiutefu jo muno na brother akimugurira handu mm-hmm. Na gugia ko mm-hmm. Riu mwaka no athia handu gakoma mm-hmm. Mami ari na ngobere ya ihari ngobere ni edio jakirwo mhm mami akagwa fafaka woni dikwedia ngobe akofa de dakwedia mahio make mhm riu hedi gira mami akinyiria kiura ndu gitumikia mama wanyo thamene ki kwali kwa fafa. Oh. Mhm. Ndio kwali kwa fafa ale ona guti mundu gwikara kuno fafa. Okay. Mhm. Leo kenu nuona atiri dikena athende dathie hau mucie. Mhm. Ukona fafa ka muthenya mm. Athie mm. Fafa ni kwirugira rugagira kuria. Ni kadi sans ka about leo ni hareda mwa shukuru mm. Kwa damu agwito mm. Ndio kila shukuru ni secondary ndo ndathomagira. Okay. So kadi sarka like 5 kilometers. Sasa utakani kuona hivi. Nasikia nga vibaya. Mm. Tadwa sheria makulile mfatele kuikarania. Mm. Ugo kuto nyona ikiwa. Mm.
Mathe go ko dada go ikara dadi. To he de fafa muri atiri. Ndi mahitanirie ki na dare mucie. Moraniria ngafaithikiri. Fafa da ko de faithikiri ari hau. Mame ndi moraniria ki. Fafa muthenya mbere ku na fafa na marakara. Au mbere au ri faithikiri na ithanwa. Eya toka ki mitembolera. Tapi kalau nak kita ngobrol raja rogu, ati ni orang ngobrol raja tengah gajah dia kan, tapi kalau jadi orang ayam lagi, kau mahu orang itu noa, aku enggak angka, ni fafa ni akhir video, ni ada kiri, ni ada kan itu, azulia kan itu, akhiru ia terkira kumulai kiri anjo, fafa kira kira jawa ini usiu, nama aja itu donyo beri ni mau gajah ke, dalamnya kan dikami kira, tu kini aku sama. Nyebane ari kane kukura thamo bafugira gatanda gako gatigo gatifiga kwa mutiga kuwe na mujigira gati na tuthafuria twizuke ngo ni gufafati irukishaki ngo amami akwira tauni nigo nyumba ari adorona kuria mami ne kwa nyumba ya ihiga so by the use kitu sionangi kiwa sawa so akoruna ka different between dad na brother yako ne agira kagap okay tadu fafa brother yako mafafa ni na atiga ni brother yako ari but no magituranagia ona ko ni ukara hale thikwigire no most of the times arara nako nakuria riu ri ndathie ndaikara mucie ri nitwagianie na brother yakwa muno na ngina ngithigina gwake kuruta ichina mwanake ungi wa fafaitu ni ari mwanake ungi ndo nitukimui akanjira igioke suwi tani akiona tondura izire vitu na post ukasu kufundithia wira wa guthondeka ndwarai Ori hai sister aku agili datu mweli ye. Meri gana? Meri tatue. Na buze ya katadu waki nasaruni nanyukire. Akijani sawa. Uko zye, ufudu zye. Ni mwanakeo yoye. Wamenya kutu watakadu warai uke ute muke. Uke ute saruni nene akua. Natukiguana. Buze ya kwa inatu mazina tuwa ketua bia. Dia inabia shakuriha. Tuwa hoile fafa. Fafa atumada atumide buze ya kwa bia. Buze ya kwa dajire ni atumiru bia. Rumu itu lewa brother yako mai nake wawira ri ni ajeria tiri kai ni su ri ngandia ri dadete meri tatu na ni ri dedago thie na ri brother yako ina ciana ciake koko igire kimwira ihi dekejari nake tokithie kuri brother sina ubaya eh kai tu akara gwa dukari hete meri tatu eh to yethere bia we ajeri mambo yangu na familia yangu achana nayo na nimekwambia kesho asubuhi uko umetoka hapa kwangu na amekuwa mkali kabisa. Au utawasaidika sijui nini. Na kama unataka kujifunza hiyo maana kiwa napendi kiwa aenda kukaa kwa huyo brother yako. Ni ajari shugo ni ajikire shugo share ditu mono. Ni abere kuga brother yako akijike shugo ditu mono. Ndio mire the following day yuka kwa murata wako huko Nairobi geikara. Damu andikire message yare juu niko kuna message damu andikire. Gimura todo wetwa dar ure mini ni deda muye ure deda ibwana ure de kejani sawai acha kutafuti pesa yako agitu atumile sister kwa gili ya 70 sister kwa negere sister kwa gima ehire kejuke jige sirio na ku akwe mushini gedhi dadhi kugere ndo cha kwa shian ile data ita mushini mamekere ga dishukuwe akijezi gwe tudo tungi Gini sementu wadi wajiri kawira ri ukombora nyumba na wiyetu nyamuturiro twa kuri ni pesa kidogo sana. So kaira gaka ri wakora ri ngi ari kirora ri ciringi 20 so kaze ipik vizuri. Mutumio gaki heni ya yake jira wadi nakatuka ndone hani ndagi duka yake. Kema ni ri dai na kire yakwe dia mushere kabuli ne akakuzi gaitaje kuwe kire ya contract yo. Kimane sawa. Akijira wethe mushere tukunia 10 twabe tutware tutware. Mari hari, udah mana nwe aku tige, kita mutumi afa gete gudama. Tadi asoko ya kuaku yo, tadi dah gula mushere, kuni ikumi, orang gula kuni 2500, kuni ikumi negi 25. Naga asoko aku itu kaki asoko kaki giri, tak kaki giri 40. Wira aku asoko kade, neda wajinya nigi zero. Sasa niko sasa na stress. Ni dina stress saimori. Huaga najifungia. Udaikara dehigire nyumba. Mutura dia. Kadhika dhiftari hau jenu kaya wetu tawa. Dagitari mweli akalotis. Todadhia pressure kakoro hizi. Daligi kapressure keiguru. Akijia mama uko na stress. Kimina asha. Udagitari uli. Nyahe nagijia tu kazikunyo kahua. Anajari dig deep. What is bothering me. Sudah kini ada game mereka kalau no.
akijira ni sarushuko kathiftari akijiku he dawa dawa shiri dojie mudu tokotaka kadanyu waje aganyu kama hwaini nda komaga dojie mudu kimunya dawa ni dagitari ni yake akija dawa shiri ni depression ni shinyo kone depression kosa daju dawa na umetoa wapi kimwa dawa bagi ni sister yako ndagiri kumuria ni yake are akujira kija take care of your sister she must be going through a lot mko kwa nini akija hizo dawa za depression ona kafata gejerite tau daji ku nikaza ku misuse dawa na ona ona kinyo rashiretu ura misu ura hu uranywa ndire da gomezi kugire kanywa dawa ithano italala hizo siku mbili niamke nipike nikule nywe dawa ige gomezi kushinganona so nilikuwa nakaa hivyo sitaki kuongea na mtu so I had this most of the time that kwanda one person mwenye unaambianga everything yenye unaenda through so nikaku open up to this guy and he was so caring hadi akinya akijati una overdose hizi dawa so dawa shi wadiki rumuthenyo ukanywa kamwe dawa shi dadigita shimwaja nikida kona shire igire ithano shiha tuathiana shio kakurehera kamwe waini meza aka kauja kula au kana ilio kisha hizo chakula zimeisha na ukikata kula atakufeed nata kuchua kwa mimi nataka upone urudie kazi ya urudie kazi yako goya mam bia akinyajiria kakaudia lea ngimoya ngiri akijana ngiri 10 ngimoya ngobere bia cio ni ngamucokeria ndiwa gucoka andumira ri nyumba ni ngiri 5 tabada ri nyumba ndiwa tikuna si pesa nye ina kusaidia no utura nyumba sasa I pesa ndio unatumianga ndio akiregio na hapana nimefika mwisho kadhika kula dawa handu wa chemist ndio nikali na dawa hiyo na ni hinya muno kwenderio kadio ni akire kijati ni unajua niko na hizo dawa na sita kuuzia dasho dako dirisha ziko 10 dawa yake au sio sio depre dako dasho ziko 10 unaita ziko za tukuma leo ile dawa hiyo miss kuzi ukuja hapa after 10 days gira kana gidi fitare general genye dagitari ile dali mushie na ne uri thimu ngia kwenda ile shagi na dawa ni dali kana ruku gishagi nipati nipatie na iwo ko akweka tawa kamwe ndina cio no ukakwe kamwe agathie agaka kama okia agathie dawa cio muthe cio heri ngitwe hapana hizi dawa nitameza zote nifanye nini ni lale forever sasa juni meza hizo dawa by the atasikwa kadeo ni alifeel alinabushiri hadu alifeel hapana Susan isn't okay akaniambia so weko de nyumba toka awira ini the previous ndadi gatida na akira na kashida vizuri sana wadeni ukaje kwa mwega muno hapana ukawira ni tuikare nawe ni goma kihera saimu ngithi kuma ri to ndoete kufuri hinge ri ngiri kana dawa iria ngishiwa ngishuta shuza ka paketi ni nikachukua glass ya maji zilikuwa 30 tablets all of 20 kidu nikaziweka zote kwa mdomo nikameza maji na nikatoka kiraka ngimwaga ndigo kuathi mtondo ni mwaki rekedi githimu kige mwaki kijana sawa bora hatu kuja au after 2 minutes umetoka acha nikukujie hema pana acha nakuja agitu ikana ke unatokea jeria story agitia shai alishafashi akirogutia shafashi akirehe mugate kijana mkate unakula saa 8 mirao gaya gidia twire na shayo muhiyo githi kugira watu akere ri ngiwa gutahika kirika after ji kuigua mwitu mara yana ke wenda ganya mari ndaji kuigua thi githi ki undu ngimenya haha ri ni jiga shayo yo thi ndengere nyumba tandu giki ni gitorokiro kan ta githi uru ndenda gukoma ngimwira kwa sadamu ti mutu mwitu shati ai babe ni kunywe hiyo chai ngitengera nyumba kutadhi ile nyumba gina gehigura ri nasikeka kuna vitu zinaanguka gikinya nyumba ri ndakori yake akihura thimu akiwa ati wathi ate wa niki wathi wora ihenya ndende dakuya thimu but si kuchukuanga ni ndathi ode thigeiro gure no gukoma ndakomire ni ahuri thimu ihinda inene muno chimwe si unare muraka ndare yakunjwera thimu acha ni ndi ni mwangari acha ni ndi ni mwangari agiuka akiri kunjitari ndirokira agikujira ndirokira ndugo jiraga oya shafisha duthi ana nikola nazo kuchingia amigu nikaza kumshautia chana na mimi utia na nani hapana so akwangivo
kuingia kwa status yangu ane mudu amuulia ati unaona status ya Suzi because that kite I want to put myself into sleep forever. Ha, akiona tufagite twa dala irie. Kimya na dawa ngi dina dawa cyake kure. Nyige shini gera dire nyige aranywa. Kimya yori ame avas dosi zi dawa. Akimya ri uri dio ri agweka. Ya adire forithi. Luta una ri agweka tia. Obvious kitu kini apenia yadi ameonekana kitoka kwa? Kwako. Agithi forithi. Aki ripoti thigali shigiuka magiuka na thigali sasa maskari okay I think you try kwa mzuri hizi dawa zilikuwa zime interfere na akili zangu unaongea vitu za hazieleweki hata hizi ni madawa za kulevya ametumia ni pombe hapa ni kama dada hapana namjua haja kunywa na siku hizi ya kunywa nki Susan haja kunywa kitu yote kwani unamtetea aje kima yeye juu namjua aligatwaja kanje totigo atumia thigali atumia na tumia rema ngithia broti uni deragwo ne bahurire muno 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 todo iguaga siku anasikia askari walikuchapa maulali mateke na mabuti na mabundi macio ma wana ni tomado tire urire makiguithia thipu wakanipiga sana luwe ale wathi kuigura ri urogwa kiundu kimonoga ki noga kira so that's why you are shouting you are screaming achana mimi chana mimi nilale nimlego mwa demole ke demole makejoya nyingi nimanyitireere ngiuma atithie jingire ngari ndamu kinya haujale ndakomire thi kecha kutusubwa umutumio cio okay kadino ni agerie kun protect haku ataka nijue whatever happened nejiti hapana hakufanyia hivyo no mutumio yake nagira mathina makwa muno ri niwe waru okire muthenya ngiru thibitari akinjira ta ri ni ndacoke kuigura thibitari kwete no ri ndagitari tokorie ri ndagitari wahire dawa atu alikuwa naeka kakitu kwa mdomo wanapeleka rawa wasema hapana aje tumia sumu kani hizi dawa tu zenye ametumia at least atalalala lakini tukimweka glucose atarudi into normal asa daktari alikuwa mara alikuwa anakuja ananifinya aniambia unanijua ndoka ndona ndoka gira ngamwira toa mask ni kuone kadeno ikokake jatire suni ambi umekunywa nini kama atakulala akanyita pana hebu fungua macho kwanza uniambie nini umetumia na ndo ni mtu mmesha hospitali pata ngikoma makiro pa achana na yeye tumpatie kitanda la alale makiro mainuke ni dei wile sai mothenya na shotuku ndai na t-shirt na tight ukomete tunatotwa hospitali katire bed sheet de karwa kalia kahehete kuina aheho liuta umire ngiaje kurora ndeku ngiumaje kwa madaitari mari mari ahuja ngimoria tiriri guku niku makije ebiru muruti general njukire guku atia ehe ni ure hiru ni mundu e uko me overdose dawa zenye ulikuwa umetumia kimera nasikia baridi sana ngimoria umuthi niri makije ni sadi kimehe ndenda kuinuka makije tha ici ri ni utukundugino ni tha nyanya kimende nda kuthie joe furana ijo kije kuti kundura thi kosa ndeto majira tiri eh siruko ataku kufa bora unaogopa kuwa na baridi rudi na huko kuwa na hizo baridi zako rudi ndio time lako rogo kishoka mutumio muwari murwaru ri na alikuwa asthmatic no okire na kamuna muregiti wake akihumbira ndinainaga no ndakoma ndaigwa ruo huku muno kuri ti dawa icio gaici ni affectire guku maguru we maguru marenda gukua ndaigwa ruo muno kina ngari mukuya kuguru iguru ngacoka gati no ndagithi gina hari njai kogo maguru mario sawa the phone ndi mutu myo yoke okire akije okire kuria cai yete kera zwa bunyo cai gimendo kire guku ati akije hetu akurehire guku ni na fulani na thigari ati thigari tadungani ali ara kukorire nyumba ya ragira thigari ni marakwire marakure kimani tiraturu ni maguru akije ni uro rahurirwo ati suhuritu aje tikali bugu marakwire muthigari marakunta kuguru guku ucho ngira kunta kungi angi marakunta moko maraguthukaniria maita matatu maragwikia ngari ku Simon nisikia vibaya na the previous day ni ndagurite dawa ya munada ni ndenda kunywa dawa ya munada ndenda kunywa dawa ya munada na ndagari kunywa ri ikone nduru muno ngithi ngikura syringe ngikira dawa ya syringe ngimekatia duha kade no ri aje tire ri ndathi ha indo ine cia kwari ngikia dawa iyo ngimenya ni ndathi nyumba no dawa ya ndiretigira hau nguthi kunywa dagitari fenye nyashukye ukahada gitari wokire akira kidvake gotekeke jekira
tukialie nake akijera ucio ndinda woka twalie na twalie nawe the previous day itanyute dawe ole kuna post nilikuwa nimeandika Facebook na nilipata a lot of calls a lot of messages hapana nini naendelea ndo ndike dadie ne mahuri ngina fafa fafa ndio kile dhistare roshi na kijeni yuko drago tiga nikikumbuka venye na tritua home kama sina kitu afu niko na pesa ya mom anasema hapana mimi sitaenda home twageni na fafa town hiyo ndio radhi dirathie ndio radhi dirathie ndadie butoka hapa ni kwa kutoka enda achana na mimi na mambo yangu fatwa geni nake akijeni jaribu ndoendele kale huko drago ti drago tia kimera kugoda die we inoka irucio ri ni gathi kwao kwa brother yaku ya fafa mukuru niguru kazi nino yako wale alikuwa amepia dad akimera fafa munini kare kikiru na su kimera ye ni adio ye deda wakarucio imwa mwari kazi nyako kire thima kijasuye ijuka gwetu abetu kikare na wenyire ri no horere ngimwira ye akijarucio ni gakugira ndudetaga fafa ume athie niguo nyweke ndao niguo nywe dawe no kithaitha fafa ngime fafa nyitigana ni ndenda kudigwa ndina toro ndenda gukomai rucio ri ntori na sunyo kwa kunge kungira fafa rire umire ri kaderia ri igiuka niako twa ali na nyama akije kuja nikupeleke mahali kimuri api we mahali tunikupeleke tulikae na wewe na huko jamosho twathe tukikara nake tuliongea vitu mingi sana ndashokile kuthitukira ni thaa 5 cio tuko ndeta tulitigana nake thaa cigana thie nywe ndaweria kija tuli kwari kali mukaka wari muthaka muno kijori wako maguku ngimira gwi ati ari kija dai kobera rumu kome guku ya kobera rumu kome tuti akoma nawe ndenda utige ukome guku ndo je kazi yako ni akugera rucio sitaki wende ukalala uko kwa nyumba peke yako kada ya digiri yako borera rumu ngikoma the boy ndere fafa ni wajukageria hiyo kila gaweko so hujapata chance ya kwenda kukunywa ile dawa udathire fafa kia ukana katukutuku anahamisha vitu zangu zote zimezimbe ziko huko yako tikidu ya kudatika huko yudhu mwikana na kazi niyo yako na hivyo ndio nienda kukana kazi niyangu sasa uko Nyeri sasa hiyo ndio kitu umekuwa ukipitia wow Lugu hana pia dhaisi, how do you feel? Okay, shida inakuanga, 1 minute amuke, the other minute, so utawa kazi ni yako netiga na hatu, tiga na kerushi ni, uko sawa. Ajo wako ruo, kuna siku, sijui, nikuwa nasikia vibaya, I had a very terrible feeling. Denyo bade wika, lewa hapana. Mutidawa denayo, by the you siku ni pesa ni dikosa, tarayla amudu. Gobera twigana takon don nigana ithi kure dawa ningunua nikunywe urenda guku ngia jiko yake yari hau nene ngikira mwaki ngikira makara sasa ndanjune gatoro acha ni amuke hata saizi uko na hiyo feel acha ni amuke saimo nijipate I'm still alive nikatoka akija kwa shaji afya ni gure kanyo ndire rwekate nako I was crying, I was screaming. After we do oxygen in ori, kia carbon in ori, niuratu guga. I was crying, I was sweating. Browse inye nikonayo, imejaka ikona maji. Dadhegina madamushio. Saidiye wembe. Tumunagira kifau. Doi lebagi ni ya kazi ni yako. Negira kanyoi. Agithia kia kanyoi na shilingi 15. Aki idora. Kijo yuko sawa, iwa chana mimi nipatia wembe. Ajo kiri kifau giakwa. Yeah. Enda tu. Kithigu ikuruki kithigi ndenda guthuka cina kuria kienda. Atumanyona ri uko sawa. Chana na mimi sitaki kuokereshwa. Githinyi giduke akireka kunyenderia. Munakata kuniuzia. Kadagishia ndithici ukashikinyita nini ni baya. Kimira bwachana mimi usijali kunishika misi wenu. Ndathire dukaine emwe. Ndakwiriria ri. Iwa mbuto sijaribu kunifuata. Gea zikati ngihura maithori wega riu ndetirie kanyo inyi na mete saidie webe because age mane nikichwa ina niuma bucho ni anyendeirie kanyo hi kanyo iragora gake okay ile feeling nilikuwa nayo I just wanted okay nakuwa na nikijiumiza mahali nione natoka damu hiyo kitu anga inaniisha
What do you mean? Ni tumbo yangu imejaa halama. Tumbo yako? Eh. Na huko na huko oni anajikaraga nguo. Venye unajiangalia huko kwa mapanja, nachukua wembe, jikata. Sasa nikiona hiyo damu inatoka amoki. Na uko sawa? Naona. Yeah. So kazi ni yako ni aulirio thimu akioka. Alikujaga akanishika. I cried. Akaniambia sweetheart, eburia yako yote. I cried. Nililia. Akaniambia sawa, mudathi yako mkoja kama chana na yeye. Alie. Na niki okay, yeah. Ni maudu mareko huwa mage kugia mono. So naona nga mimi family yetu ikiwa na kitu na shida I will be there for them. But acha ifike ni mimi Simon. Wewe uko na shida. Nobody will care about me. Saa hii watu wetu wanajua whatever I was I'm going through. Nobody. I'm whining pia yes, simu. Kuniuliza uko wapi? Mpaka dad aliuliza umefika kwa zuri bus. Sijaiona call ya mtu wetu. So your main problem in your family. Yeah. Because ndio maji hizi status zako ni unawekanga. Cuz hiyo time sasa yenyewe niko na hiyo kitu. Naweza weka status kitu. Ai, Suzi, nini? Kai. Saima can cry for hours. Na kai wo, saya na niko sawa. Unalia, ni nini umefikiria ndio ulie? Most of the times nikuwa peke yangu, you start from the word go. Oh, zile vitu umepitia. What happened? What happened to me? Ni nini? Why did this person take advantage of me? Okay. Mimi saa hii Saimo, mimi mtu alikuwa na inbox, nikiwa na do. So, nisaidie sombidi ya sapa. Sawa ni inbox namba yako, yu ya mpesa namba. I will help. Lakini wewe ukitaka huu. Saimo, Saimo naishi, ado anamena madhiri. By the way, atakuna kitabu nikuwa nimeandika. Edede dako yura, edede dako nyue dawe dako yura lehi. Dari kita ifu kupeji. Madhiri male ama odhemena mo. Mbibudu imeje, hei na watu wako na madeni yako migi. Batu wata lale, shoke tegiri gana lea emwe. No wewe dadugio. Kutapata mtu wako kusaidia. Wow. Kutapata mtu wako kusaidia. Mpaka your own family, li mchikaga wetiri. I can never be at peace. Nikiona, sistangu is going whatever I'm going through. Afu unaweza post kitu, anasema achana huyu anakuwa wazimu. Wanasema hivyo? Eh, no one. Until hadi saa hizi. Eh watu wengi wana hawajui. Okay, mimi nidaki nyina ndo kitu katrere. Mimi most of the time sio nakaanga peke yangu. So my friend ni social media. Ndaika na mudhenya mugi mana nidaika la gina wiki de wika. So utanipata TikTok, kama sipost TikTok, Facebook. I will post a lot of jokes. Na wale watu wa mnakataa ku post hivi juu mnajifanya machua sana. So mimi niliposti hiyo ujinga yote. So times sometimes hata ukipost wanaona ngani zile tu vitu Suzi wanga ana post. But kuna mtu ata feel hapana. This is too much. What? This is too much. I will even go to Facebook live crying screaming. Kuna siku by then delete sijuka bado hiyo video niko nayo. Niliingia ga live. Saimo, hiyo saimu nilikuwa nimejikata hapa kwa paja, I was crying, na kuza hiyo damu, nafanya hivi. Asema huyu amekuwa maniita. Nani alikuwa anasema hivyo? Si watu kwa comment section. But they don't know what you're going through. They don't know what I'm going through. Unaona, huu ni mtu umwai saidia, ana comment na laugh emoji. Oh, yeah. But they don't know the pain. Ajui, uchungu yenye unapitia waika kolia gai takai kwa akawe kona kamwe kamwe tu go daneka ogeni na ruo roro wa kae ka kamwe tu go daneka ogeni na ruo roro gana lere I can be a bad girl but hata kwa familia naweza kuwa pengine mimi si mzuri. Okay, kwetu wote ni ma graduate wa med university and I disappointed my parents kata shule na wanga na apologize sana so because I disappointed them. So naonaga kuna wanakosa kitu moja mama ana Kenya akera shena brother shako twenda na sister kwa tu ko ni Jerry wa thomire nyumo kwa muri thomuri ijikara huko tashoba because mama anajua nikiwa nazo I'll give her. Mama ajua nikiwa nazo mama unafuatana za fresh giliko mie sawa hegina ndio anigukuburira and I'll do it mama.
unafanya nyumba ifanywe hivi nipatie mpaka siku fulani nitafanya hivyo mam ni biashara gurufu we ni gutumira mawa je ni gifata la gridi geura mulwa nyoko ni gukuhurira we ta unijue we nayo nyokohe. So Suzy, yeah. I hope you ni Suzy. Yeah. Susan. Mm-hmm. Friends and family. Yeah. Ndio umefanya ufike hapo. Yeah. So naona tumesonga sana, mm-hmm. but naweza taka uongeleshe family yako na mabishti zako. Sasa hizi najua uko sober. Mm-hmm. Yeah. Naweza taka uambie kitu. Okay. Mm. Mine, okay, mtu mwenye nitaongelesha kwa kwanza. Mm. It's my son, mm. and daughter. Mm. Kama mtakuja kuona hii video, mm. I'm sorry for disappointing you because kuna married. My son is 10 years, my daughter is 8 years. Najua I'm not the best mother. But I promise one day I will be the best mother forever. Ninawapenda sana. The next person it's mom. Mom nakupenda sana. And kaa kuna married mwa kukwaza. I'm sorry. Nao ho ya geta unijui maho ya mashi ya riri. Ni maho utagia gari gai ya liguru. My sister. Saimu my sister. Sister angu hata waikuomba na hata waikupea. She's the best sister. Na sister angu wachikuambia su. Daithia na giri giri. Sata dede ne gagotumira. Ma gagotumia no akule. Mugaye di nashio na gagotumira madi. Sister angu watakurudishia. Na hata waikupea. Na yeye haubangi na ukimkopesha atakurudishia. But sister, wakati mwingine ukiona sister kwa kuona shida just try to reach even a phone call. I'll feel loved. Hatakuwa na ile closeness ati I can be going through this ati naweza kuambia sister just try to be close to me. You are my own sister. My brother. Pengine kuna kitu nimewahi kufanyia. I'm sorry. But kuna bitterness naye. Sana. Bro. Bitterness yangu mkubwa. It's you. I have been always there for you. And you know that. Acha kuambia gama besti zako venye unanisaidianga. And you know deep down in your heart. Bro, huja inisaidia. Brother wangu mahali mwa inisaidia ni mahali pamoja ni kujianga Mombasa. Na baadaye uliniongelesha gavibaya wedi ulifanyanga nitoke home. Bro. Uko nazo and the small thing I have unataka ikuja saidi yako. Bro, stop being selfish. That's only what I will tell you. Na marafiki. My friends. Sema kuna mitu siwezi sema. But I have so many friends who have taken advantage of me. So many friends that have taken advantage of me. May it female, may it male friends with your fake promises. Kindly. If you get a hearted heart, acha kuyumiza zaidi. Udurutage dagwe kori. Dukaneke mudu. Jiwa gaini aliha nagiria. Taunalini mune jure gekuwe. Ino kuhalika ududaneka. Hari kaududaneka. Nikaumiza mtu. Idio. Pay time. Nego. But one thing, okay, I feel loved sahi nikona na uyu sistangu, uyu kazini yangu. So, I love you girl. I love you so much. Thank you for being there for me. Wa, Suzy, I'm so sorry about this, about everything. Ile kitu yote ime go through. Nana understand sahizi ile kitu na go through. Kona iyo pain, uko depressed. But kitu yenye neza taka kuambia wasee hapa, neza taka tutafute counselor. Na nigo dara atataya kwa nemani supportaka muno. Neza taka tutafutie Susan counselor. Susan dano kaha kuhoya utaithi wabia, okaha kuitura. Na nareda arata, heru, nareda mudugi, aduma agemu understand. Mudugi muho lera adhimu wa mwali liye. Nigo dara aduma kuhurire adhimu mage kumiriria. Iti guo, ohiane nabaya kuya adhimu. Eti kuo, wei sawa, utapeana? Hei, peana namba yao ya simu. 07-26-129-073. So, kera? 07-26-129-073. Iyo niyo namba ya Susan. Adua Susan na nyuto ni junu mwuku na video, no? Ashiari yake, brothers yake na sisters yake. Mkipata hii video,
mumenye ole muko deal na Susan nginya mama mama wa uncles na aunties na cousins eh si ati muanze kumjaja ama kumpigia simu eh leo netuona ni rathire gutwanika ndanoka ha ni kwenda aikoro ni murahotete ku treat the right way hangefika hapa jumia hata Susan nimeshtuka sana venye ulinipigia simu ni urarerire muno thimuine etiguo by the way na ngoriga gore tu ka cuino tondu ni ngumenyaga no kuhe andu ha gukinyo bust the whole night I cried ukazi nangu su alia yako yote cry niguo cry nigo guna and say I'm good you are good I'm good guna kata how kinya hado you break into tears but God is good niko he grace na hota kwalia ugu ando Susan mwe haria muri aciari yake na brothers yake tawe brother yaku no ajira we na bitterness nake bro manze jua venye utatafuta sister yake hakuna haja kuange na bitterness na wewe kaa chini na yeye muongee be there for her hauna sister mwingine utapata anawe sister hata wewe sister ya Susan haujui pain ya kukua ukiwa hauna sister eh okay he muino augire atirire na njuga wao you don't know what you have until it's gone ndugimenya wega wa Susan dai sieho no radikana re augire ati aciari mationaga wiro rutaga wege cai no ru hindiria dai si utakoragwo gicenje aciari aku nimamenyaga atirire hindi gitaga serious shop ga kwa ri ni akwina sister yako na ni yake nagariria oka ko ni thitari oka ku ri muthuru ake baithe ni muhunje moka ri we kaire tu ebo tageneza ranch hapo. Uwezi fry. By the way, make sure umetafuta sister yako, please. Please, please, please ni ndira akoreria. Either sister yako muikare na akethi, muarie. Inwe onakafa muikarage muta, onakafa hihi mukoro mutakwaraneria yi. Na ukoro ukimenya atiriri, sister yangu maisha yake iko poa. Hana depression. Lakini sister yako mahali amefika saa hizi, this is too much by the way. Ugiona mudu akinyete hu ati ni areka maundu ta macio ri mudu cio ni aragerera thuraro kugu mumwethe na mwari muikare the na mwari nake mumwaririe na acokie thayo wake Susan na Emma ni ngoda ucoke guthie kanitha nigu tu maundu tu turakuma thona akoro ti kuria wathiaga ri maniambi unaishi nyeri saizi by the same naralanga nikijua hata nimepanga kesho na vango fulani naenda church. Na kuna kitu nakuwa na feelings ndani yangu. Hali hidi gaya kahuthira na gomadeda gakinya hau. Gomadeda gakinya hau. Nasikia nimegodelela. Nera nyita desi. Sandari thi kanitha. Na gegera na kanefu kanisa gakwa tiri akesho tutaenda church. Yeah, tutaenda church. Ngaje kwa sababu kile akiruga ndako tikuruga tu pancake. Akiruga je anti ebu amka ukure uende bafu nikupigie nguo pasi twende church. Tamwe kisisiki kuamka. Hati hati wewe wanga una disappoint mtu. Madare dhika na ndauga tiri daki nyakani dhale. I will cry, I will scream. Na ndirira ngai muno. Tauni ni jikaraga ungina ndaiwika nyumba. Na ngarira ngai muno. Njuragia ngai undu umwe. Nagamu ndemutaragira ngai linangikona linangiteithia ngani linangikona wagaka kaundu kau kamwadaneka urucerwo ruru Susan to gweka atiriri ni kuhoerwo niguo kiundu kiu gikwehere roho ria wothe uranyita destiny yaku ri uachane nayo na venyu unasema unakasirikanga unajikata unafry that is not hiyo si kitu poa hata kidogo ni ukuhoerwo na yuko deliverance na ni juni ugucoka wega na ni ukuona andu magukwariri tiguo so uje tekire turekeria hau for now na murata wako wa reke turekeria hau muthi na ngai akurathime na wanyita rugano ruru ugetikira gucia akoro bina njiro yothe ugitihota gutethia nayo Susan muhurire thimu kana ona ni uhurire thimu namba yakwa ni njikira hau ni 0724 333313 gurekeria hau na ngai amurathime na mwende muno na amwike wega thank you so much.